wanaume 105 na jumla 482. Leo watoto ni 500, akina mama ni 414, wanaume au wazee 280, na jumla kufikia wakati ripoti hii inapoletwa hapa mbele ni 1194. Tunasemaje? Lakini najua tumezidi hiyo namba jinsi tumeketi hapa. Kwa hivyo tunawashukuru wote na kusema Mungu atubariki tunapoendelea kusherehekea ibada hii siku ya leo. Nikipenda kuwaletea wageni na niulize sasa, ikiwa ni mara yako ya kwanza kuingia katika kanisa la Bwana Suneka Central, hujawahi kuingia hapa lakini ni mara yako ya kwanza, ningependa usimame tukupokee kanisani sasa. Wala ambao ni mara yako ya kwanza, ni mgeni umekuja kushiriki nasi katika ibada hii, kuna yeyote? Usimame tu mahali huko. Asante. Naona upande huu, nimeona dada kule, kuna nyuma kabisa. Hebu mtupungie mkono mahali mpo tafadhali, na sisi tuitikie tuwakaribishe katika ibada. Tunasemaje? Na kwa niaba yao wote mnikubalie nimlete dada Lucy Buari. Huyo ni kiongozi katika taifa hili na katika county hii. Kwa sasa kwa walimu, she is the National Executive Council member wa Kenya National Union of Teachers Kisii County. Lakini najua ako na kofia nyingi, labda ameingia siasa hajasema, lakini amekuja kutusalimia. Wangapi wanampokea kanisani? Lucy, kwa niaba ya wageni utasalimia tu kwa sekunde 30. Thank you, the elder of this church, colleague worshippers, the pastor in church, the choir. God is good, and all the time. My name is Lucy Buari. As my brother said, I am the Executive Secretary, Natukuja Branch, National Executive Council member, Nyanza 2. I'm a teacher by profession, and I know there are so many teachers within. Though I have come for the first time, but I saw my sister Pamela, and any other if they are there. Can you please stand and salute the teachers who are here? Walimu mko wapi? Thank you so much. Be blessed. I have come all the way from Siaya. We went there yesterday for the burial of our father to one of our BC members, and I'd promised that I'll come here today. We met at Nyakunguru SDA Church last Saturday. Mimi ni mshirika wa Omosasa Seventh Day Adventist Church, Tendere District, but I had gone to Nyakunguru kushiriki na wengine huko. Nilipofika huko nilipatana na Mama Choice. Choice yako wapi? Fupisha tafadhali, itabidi ufupishe sasa. Choice. Choice akanialika, akaniambia nije kwa hili kanisa leo niwasalimie, na ndiposa nimekuja leo. Karibu. Sina maneno mingi ya kusema, ninasema tu nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ametuleta umbali huu. Ni wengi wetu walikuwa nataka kufika leo lakini hawajafika. Na mumeelewa ya kwamba nimetoka maziko ya one of the fathers of our PC members, so it means we are not better than those ones who have left us. Ninapoenda kuketi, nimechaguliwa na walimu mara mingi, na nikiwa kanisani huwa ninashindwa kusema maneno ya siasa. But I want to say
Walimu wamenichagua, wamenifikisha mahali wamenifikisha. So I'm appealing and requesting that come 2022, please support me in the seat of women rep, because it has just been left there. I have come to claim it. Thank you. And then I think that has been left. When you come for it, I think even the Bible says, ask, it shall be given, seek, and you will do what? You will find. That's why I've come. Otherwise, I don't want to go very far, kwa sababu ninajua ni wakati wa kuhubiri. Jina yangu ya kufanya siasa kwa Kikisini Omongina Eshua Pet. Thank you. Thank you so much. I'm also, I know you are doing something. I am also giving something for the same. Asante, ametupatia sadaka ya shilingi 1,000. Mnasemaje? Mashemazi wapokee. Na thank you dada Lucy. Mashemazi, tafadhali mchukue pesa hii. Daniel, samahani. Nichukue nafasi hii sasa kuwakaribisha na kuwaletea wageni wetu wa makambi haya. Na kwa kifupi mno, ningependa kushukuru ndugu Jeremia Untiri kutoka Marekani, na kwa sababu yake ndio maana mnaona hiyo mitambo iko hapo mbele, Abagusi Global Radio. Saa hii vile niliwaambia, wanaendelea kupeperusha mahubiri haya moja kwa moja kutoka hapa kote ulimwenguni, na kwa niaba ya Jeremia na timu yake, ningependa kumuuliza Edwin asalimie kanisa. Asante sana. Wao hawana maneno mengi, maneno yao mengi ni kwa mitambo. Kwa hivyo tunashukuru Abagusi Global Radio kwa ajili ya kushirikiana nasi kuhakikisha kwamba mahubiri haya yanaenda kote ulimwenguni vile ilivyotarajiwa. Tulibarikiwa kuwa na wageni wetu wa makambi haya juma hili, na kwa unyenyekevu ningependa kuwauliza wache mbele wasalimie mkutano. Wageni wetu wa makambi. Pastor, wewe utakaa tu. Wageni wa makambi, tulikuwa na wageni 3 na mwingine wa kando kando 4 ambaye atakuja baadaye. Conference ilitutumia wageni 3 wawe pamoja nasi katika juma hili lote. Nataka kumleta mgeni Pastor Charles Kibari ambaye alisimamia publishing. Salamu tu kwa sekunde moja. Naomba mnisalimie. Nini mnacheka? Naomba mnisalimie. Mimi kwa majina ni Mhubiri Kibali. Wangu ni Sauti Mugirango. Kanisa langu la nyumbani ni Kesabakwa, Nyakembene district. Lakini kazi yangu na ofisi yangu iko Suneka Central. Nilikuwa na salamu, ona kila mmoja wetu aweke mikono yake namna hii niwapatie salamu ya makambi. Ya kwanza ni Ebate. Fungia. Ya kwanza ni Ebate. Itivo. Mwata. Ya nyumbani. Mbarikiwe sana. Lakini mjue ya kwamba wale ambao waliomba nyimbo na Biblia mnione baadaye. Mbarikiwe sana. Asante sana. Tunakushukuru na tunashukuru Mungu kwa huduma yako katika sehemu umefanya katika makambi hii. Dada Finora Moindi, tafadhali usalimie kanisa. Tutasalimiana. Tukifunguka kiti cha enzi tutasalimiana.
Hamjambo nyote tuliokombolewa katika jina la Yesu. Yeah. Hamjambo tena. Kwa majina mmesikia, mimi naitwa Finora Moindi. Kanisa langu linaitwa Moindi Memorial Riverside Church katika Gekomu District, Nyanchwa Station. Nilitoka huko Jumapili nikaja hapa, lakini wakati nilikuja niliwacha kampu yangu ikiendelea. Kwa hivyo siwezi kusema ya kwamba kuna watu, unless kuna mtu amekuja by vile mimi nilikuwa hivi akikuja kunitafuta, hakuna mtu. Kwa hivyo kampu langu linaendelea na nimeshukuru sana. Nimeshukuru kanisa hili, nimeshukuru leadership ya kanisa hili, nimeshukuru watu wote wale ambao walikuja kutupatia nguvu. Najua wakati unaposimama hapa mbele usipoona watu hauwezi kupata nguvu yoyote. Nashukuru kanisa hili kwa sababu people were in plenty. Hata nilijivunia nikapelekea kanisa langu nikawapelekea WhatsApp. Wakaniambia wow, that is wonderful. Amen. Nikasema amen. Sisi tulikuja kuwapatia Yesu. Amen. Na huyu Yesu tunaomba ya kwamba mbaki naye, aendelee kuwapatia nguvu na uwezo kupitia kwa Mwenyezi Mungu. Na mbarikiwe sana. Amen. Asante sana. Nafasi hii sasa ningependa kumleta mzee wa kwanza wa kanisa hili, Elder Richard Nyabwari, ambaye pia ndiye anamsaidia mchungaji wetu wa wilaya. Pastor ako katika makambi mengine, kwa hivyo sasa Elder Nyabwari ndiye anasimamia. Ningependa kumleta kama kiongozi katika ngazi ya kanisa na ngazi ya wilaya, aweze kutusalimia na kutukaribisha rasmi tunapoendelea kukamilisha makambi yetu. Wapendwa katika Kristo na wasalimu. Bwana asifiwe. Amen. Hebu nisalimu. Bwana asifiwe. Amen. Mmekaribishwa sana. Pokea salamu za mchungaji wetu Pastor Daniel Ombui. Mmepokea? Amen. Mungu awabariki sana. Thank you. Asante sana. Vile vile nikiendelea, ningependa kumkaribisha our station lay representative, lay representative anayesimamia washiriki wote katika station yetu, dada Pamela Ogega. Ninajua amezunguka katika makambi ya station kuona kile kinaendelea, na labda anaweza kutusalimia na kutukaribisha, na kama hako na salamu basi utupatie. Asante sana Elder kwa nafasi. Wana wa Mungu amjambo? Je, mna furaha? Kutoka wapi? Moyoni. Tunashukuru kwa sababu ya makambi ya mwaka huu. Naamini ya kwamba nilisimama mwanzo wa wiki hii nikawakaribisha nyote. Wacha nirudie tena kwa sababu ninajua kuna wale ambao ni wageni hawakupata nafasi katikati ya wiki kuja kushiriki pamoja nasi. Mimi ni kiongozi katika ngazi ya station. Tuna station inaitwa Suneka Station. Iko na district 6 na makambi mengi sana. Kuanzia siku ya Jumanne nilipata nafasi ya kuzunguka katika yale makambi ambayo yalikuwa yanaendelea katika station yetu, kwa sababu mnajua inashika mpaka Bugirango Mate. Pastor Kibari, Nyachenge district, Nyatike district wako chini ya ngazi ya Suneka Station. Siwezi kutaja hayo makambi yote kwa sababu ni mengi na wakati hautoshi. Lakini mahali ambapo nilipita walitupa salamu, wakasema popote pale ambapo nitakuwa niwape salamu zao. Mnakubali salamu za washiriki wote wa makambi chini ya ngazi ya Suneka Station? Amen. Mungu awabariki sana na tunashukuru kwa sababu ya wageni, na kwa kweli nataka kushuhudia kusema ya kwamba makambi yetu mwaka huu yamekuwa ya baraka zaidi. Amen. Kwa sababu leo ni kilele cha makambi yetu, tunasherehekea siku ya Sabato. Tungekuwa na uwezo, wageni wetu mungeanza tena, lakini kwa sababu huo uwezo haupo, tunawakaribisha tena wakati mwingine. Hebu Mungu atayarishe mioyo yetu, mbegu ambayo imepandwa katika wiki hii nzima isije ikaenda bure jamani, ipate rutuba, iweze kunawili
tunapomsubiri Bwana mara ya pili. Asanteni Amen. sana. Amen. Asante. Upande huu wangu kuna wageni wa kipekee kabisa, wala ambao watapata ubatizo leo. Ningependa msimame kanisa iweze kuwasalimia. Upande huu wale wanaoenda kubatizwa, na huenda ikawa hapo miongoni kuna wengine wanaoenda kubatizwa, kwa hivyo na wewe huko katika goli hii. Hebu msalimie mkutano hivi mkiwaangalia, nanyi muitikie tafadhali salamu za washiriki wapya. Tunasemaje? Amen. Na ubatizo hivyo utakuwa leo saa 9:30 hapa kanisani. Tayari maji yako, na mtakuwa na baraka kubwa, sababu mgeni wetu mnenaji yeye ndiye atawabatiza. Nichukue nafasi hii kuwaleta wale ambao wanahudumu hapa mbele sasa, nikianzia mkono wangu wa kulia. Dada Janet Kahura, tafadhali usimame uweze kusalimia kanisa. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Bwana asifiwe. Amen. Asante sana. Nimlete dada Isha Achieng aweze kuamkua mkutano. Happy Sabbath Church. Happy day. And happy day. Mbarikiwe nyote. Nimlete ndugu Vincent Okongo. I wanted to be sure of the name. Salimia mkutano. Happy Sabbath. Happy day. Na watakia usikifu mwema. Nilete church elders wote na deacons na deaconesses wote wasimame wasalimie kanisa. Deacons, deaconesses, church elders, tafadhali salimia mkutano. Nasi tuitikie. Nilete camp committee. Ninyi ndio mmetufanya tuko hapa. Camp committee wasimame wasalimie kanisa. Camp committee. Haya, salimia kanisa. Asante sana. Kabla ya kuleta mnenaji wa siku ambaye ndiye tu amebaki, ningependa kumshukuru Mungu kwa wenzetu ambao walikuwa wagonjwa, wamepona, walilazwa hospitali, wakarudi nyumbani, na Mungu amewabariki, wako miongoni mwetu. Tunasemaje? Na kwa sababu siwezi kuwataja wote, ningependa kwa unyenyekevu kuuliza Deacon Evans Nyamache, utasimama tafadhali, na dada Agnes Omwega usimame kwa niaba ya Omwega, sababu mzee akiwa mgonjwa na mama anakuwa mgonjwa. Irene Manoa, mzee Manoa yuko wapi? Mzee Manoa, hii ni miujiza ya Mungu. Sijui nani tena, hata mimi nikisimama hapa hivyo Karen amesimama. Sawa. Tusalimie kanisa, na kanisa tunasemaje kwa Mungu? Mungu wako na nguvu za uponyaji, tunawaombea mpate nguvu zaidi na mrejee kazini mwa Bwana, tukamilishe kazi hii. Yule ambaye Mungu alimweka wakfu aweze kunena nasi, na amenena nasi katika juma hili lote, na leo atanena mara ya mwisho. Ninajua amekuwa rafiki mkubwa wa kanisa hili. Ninafurahia kuwaletea mchungaji Pastor Moffat Mose. Wakati wake ukifika, atasimama hapa mbeleni, atatusalimia na kumleta mke wake kutusalimia, na kisha atuletee mahubiri. Kwa sasa mpangilio ya ibada iendelee jinsi imepangwa. Nimewakaribisha nyote. Happy Sabbath once again. So our key text comes from the book of Revelation, chapter 14, verse 6 and 7.
Revelation chapter 14, from verse 6 and 7. And I'm reading from Good News Bible. The Bible says, I hope nyote tumefika hapo. Revelation chapter 14, verse 6 and 7. The Bible says, Then I saw another angel flying high in the air with an eternal message of good news to announce to the peoples of the earth, to every race, tribe, language, and nation. He said in a loud voice, Honor God and praise his greatness, for the time has come for him to judge. Worship him who made heaven, earth, and sea, and the springs of water. Nitarudia from the book of Revelation chapter 14, verse 6 and 7, and the Bible says, Then I saw another angel flying high in the air with an eternal message of good news to announce to the peoples of the earth, to every race, tribe, language, and nation. He said in a loud voice, Honor God and praise his greatness, for the time has come for him to judge. Worship him who made heaven, earth, sea, and the springs of water. The scripture will be interpreted by the preacher. Mbarikiwe. Happy Sabbath once again. Na naalika choristers mkuje mtongoze kwa wimbo 107 na mfungue vitabu vyenyu kwa nyimbo. Simameni nyote tafadhali. Kama
Tunaomba. Baba yetu, Mungu mtakatifu, tunakuja miguuni pako sabato ya leo. Baba, tumejawa na shukrani kwa sababu umbali huu tumefika ni kwa neema yako, jina lako lisifiwe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umekuwa nasi, umekuwa mwema kwetu, umeongea nasi katika muda wa siku 6. Baba yetu wa mbinguni, tumesikia neno lako katika eneo hili. Na wakati huu tena, wakati umefika ambapo tunaomba uweze kuinuliwa juu ili uweze kuvuta wengi karibu na wewe. Baba yetu wa mbinguni, tunashuhudia ya kwamba tumeona mkono wako, kwa maana kuna wale ambao walikuwa wagonjwa ambao Baba yetu wa mbinguni kwa huruma zako umeweza kuwaelekeza katika nyumba hii inayoitwa kwa jina lako. Baba yetu inuliwe. Tunaomba uweze kuwabariki zaidi Deacon Nyamache, mzee Omwega. Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa maana umeanza kazi nzuri ya uponyaji ndani yake. Mzee Manoa baba yetu pia ambaye amekuwa kiombewa katika nyumba hii, umeweza kumuelekeza pia ameweza kufika hapa, jina lako liinuliwe. Baba wa mbinguni, tunajua kuna wale ambao pia wametembea hapa ikiwa bado hawajapona vizuri. Tunaomba unapotembea, unapozuru wagonjwa, siku ya leo Mungu wa mbinguni iwe siku ya uponyaji kwao. Kazi ile nzuri ambayo umeianzisha ndani ya watoto wako Baba yetu, uweze kuikamilisha kwa sababu unatupenda sana. Baba yetu wa mbinguni, kuna wale wanaweza kuwa wametembea hapa wakiwa wamebeba mizigo mingi. Mungu wa mbinguni, wengine wamelemewa na mizigo ya dhambi. Injili yako leo tunaomba uweze kushika wenye dhambi. Baba yetu wa mbinguni, tunaomba uweze kutupatia nguvu nyingi. Mungu wa mbinguni, tunaomba ya kwamba ikiwa kuna yule ambaye amelemewa na mizigo kama magonjwa, kulemewa na kukosa fedha na shida zile zingine za nyumbani, Baba yetu, tunaomba tutakapoondoka hapa tuseme ni vizuri tulikuja, tumebarikiwa. Tuende tukiwa tumerahisishiwa. Baba yetu wa mbinguni, tunakuomba wakati huu Mungu wetu, mnenaji atakaposimama kusema neno lako, tunaomba uweze kuonekana. Anapozusha uweze kuinuliwa zaidi, hata zaidi ya msalaba. Wengi watakapokuona Baba yetu waweze kuvutwa karibu na wewe. Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umeahidi kututendea mambo makuu ambayo hata sisi wenyewe hatuwezi kuyaelewa. Tunakushukuru kwa yale umetenda, hata kwa yale unaenda kutenda Baba yetu. Tunaomba siku ya leo iwe ya mibaraka kwetu sisi wote. Mungu wa mbinguni, mwisho wa siku ya leo tuseme ni vizuri tulikuja, tumebarikiwa na tumesonga karibu na wewe zaidi ya jana. Kuna wale wanaenda kuzaliwa upya. Tunajua safari hii ya kwenda mbinguni ni ngumu. Baba, tunaomba uweze kuwashika kwa mkono wako wenye nguvu, watembee pamoja nawe, ili mwisho wa safari sisi wote tuseme ndio huyu Mungu wetu tumekuwa tukimngoja, na tufurahi katika wokovu wako. Hadi siku hiyo Baba yetu, tunaomba utushikirie, utulindie imani yetu, maana tumeomba kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaenda kumwabudu katika zaka na sadaka, na ningependa tuweze kuenda straight, tusimame vile tulivyo mahali masanduku yamewekwa, tuelekee pale tuabudu Mungu katika utoaji wetu wa zaka pamoja na sadaka zetu. Tukiendelea hivyo tutapewa nyimbo na choristers. Asante sana. Tufanye kwa haraka, tusimame. Deaconesses na deacons tusimame pale waweze kuona mahali ziko, na tukiendelea kuongozwa na nyimbo. Asanteni. Choristers.
ya kupewa. Wataka Roho Mtakatifu kwako, uzilete zaka kwa hazina, ukae karibu na Bwana wako, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa, nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Je, una kasoro na Bwana wako? Uzilete zaka kwa hazina, uzilete kama alivyosema, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa, nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Ushukuru Bwana na moyo wote, unapoleta zaka ghalani, usadiki ahadi zake zote, ndipo utabarikiwa. Zileteni zaka kwa hazina, kanijaribu sasa, nazo nitakupeni mibaraka zaidi ya nafasi ya kupewa. Tusimame, wimbo wa kupokea sadaka. Sing. Mali yako sasa, Bwana tunatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji. Baba yetu, tunakushukuru kwa zaka na sadaka ambazo zimetolewa. Tunaomba ziweze kufanya kazi yako, uharakishe kurudi kwako mara ya pili. Tunaomba kwa jina la Yesu. Praise the Lord once again. Naita Miss Mofa tulete hadithi ya watoto, tafadhali njoo mbele. Jesus loves me, this I know. Tells me so. Little ones to him belong. They are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. For the Bible tells me so. Watoto, hello? Hello? Mmoja akimbia hapa mbele aombe. Mtoto mmoja. Haraka haraka, speed. Okay. Omba. When I want to pray, I humble myself. I put I want together. I close my eyes.
makofi. Thank you so much. Okay, story ya leo inasema about the wooden ball. The wooden ball. B-O-W-L. Hiyo inamaanisha nini? Ni nini? Sahani. Ni nini? Ama bakuli, si ndio? Yenye imetengenezwa na nini? Na mbao ama na miti. Sasa hiyo ndio story yetu. Nasikiza vizuri? Okay. Sasa kulikuwa na grandfather. Grandfather mnamuita nani? Sokoro. Sokoro sasa kwa Kikisii. Sasa huyu Sokoro akatembea kwa kijana yake mjini kama hapa Sunika. Si hapa Sunika ni town? Sasa kijana akatembea kwa baba yake. Kulikuwa na mama wife ya huyu kijana na kulikuwa na mtoto wa 4 years. Sasa huyu Sokoro alikuwa mzee. Macho yake haikuwa inaona vizuri. Mikono ilikuwa inatetemeka. Akitembea alikuwa na shake hivi. Tunaona vile Sokoro. Nani anajua vile Sokoro anatembea? Kuja unionyeshe haraka. Nionyeshe vile Sokoro anatembea. Hakuna mwenye anajua vile Sokoro anatembea? Kuja haraka useme uonyeshe. Fanya haraka. Onyesha. Sasa Sokoro anatembea hivyo tu, anatembea akitetemeka. Sasa hiyo familia walikuwa wanapenda kukulia pamoja. Sasa vile wanakulia pamoja, sababu Sokoro macho yake haikuwa inaona vizuri, mikono ina shake, miguu inatetemeka. Sasa jioni ikifika walikuwa wanakula pamoja. Sasa wakikula pamoja, ikafika sasa Sokoro anakuwa na shida. Akishika kijiko inaanguka chini. Akishika glasi ya maziwa inamwagika kwa meza. Sasa hiyo familia ikasikia uchungu sana. Huyo kijana na wife yake wakasikia wamekuwa irritated na huyo Sokoro. Sasa wakasema, hatutaendelea hivyo. Sasa wakamsongesha wakasema, tumtengenezee sehemu kwa kona hivi. Mahali penye atakulia huko, akiendelea kumwaga chakula zake hapo. Wakamchukua, wakamweka hapo kwa kona. Sokoro alipoweka kwa kona, alipomwangalia, analia hivi. Anamwaga machozi. Sasa hata wao wakiona analia, tena ndio wanamgombanisha kabisa wana huyu mzee. Ona vile anachafua nyumba, amemaliza maglasses, mavyombo, vijiko ndio hizi hapa chini. Sasa Sokoro yeye anahuzunika akilia. Sasa siku moja huyu kijana sasa wa 4 years akakuja akaenda hapo kwa kona, akaanza kuchonga hivi vijiti. Anachonga vijiti. Babaka akakuja, akamuuliza, kijana yangu unafanya nini? Akacheka, akakuja akamwambia, eti baba, unajua ni nini? Nataka kukutengenezea. Kwanza kabla kijana achonge, vile anamwaga hizo machakura hapo kwa kona, wakampea sahani ya nini? Ya mbao. Si ndio? Sasa sababu ameangusha vitu, amepasua, wakampea nini? Sahani ya nini? Ya mbao. Sasa sinaye kijana huyu mtoto mdogo naye akaenda sasa. Akakaa hapa akaanza kuchonga, akachonga. Baba yake akakuja akamuuliza unafanya nini? Kijana akasimama akacheka. Akamwambia unajua nini? Ninakutengenezea sahani ya mbao, wakati wewe na mami mtaseeka, mtakuwa mnafanya nini? Mnakulia hii sahani. Nasikia sasa? Sasa kijana akatengenezea mamake na babake, wakiseeka wafanye nini? Wakulie hiyo sahani ya mbao. Sasa babake akasikia hivyo. Na bibi yake alikuwa karibu, akasikia hiyo maneno. Akasema, wakasikia ni huzuni sasa. Hiyo kitu ikawashika. Sasa wakaenda wakachukua ule mzee, wakamleta mahali penye wanakulia high table. Sasa wakaanza kukula pamoja. Sasa hata mzee akiangusha kijiko, hawaongei. Akimwaga maziwa,
hawaongei. Sasa munaona hiyo story kama watoto inatufundisha nini? Nataka mtoto mmoja asema haraka haraka. Hiyo story inatufundisha nini? Hamujashika? Tupende wazazi wetu, tupende hata wale wazee, tuwapende na tujue ya kwamba hata siku moja vile mko hivi mtazeeka mkwe wazee kabisa, si ndio? Hiyo upendo sasa mtakuwa nayo, hata nyinyi mtakuja kupendwa mkiwa nini? Wazee. Na Mungu aweze kuwabariki sana. Do you like my story? Imba, I like your story. Niimbie. We like your story, yes we do. We like your story, yes we do. So don't forget to come again, oh yes, to tell us more. Toto mmoja akuja kimbie, aombe tumalize. Yesu ni yetu. Father, grace of our Lord and the love of Jesus Christ and the fellowship of the Spirit be with us and forevermore. Amen. Asante, mubarikiwe sana. Church choir mmekaribishwa kwa wimbo moja. Nuba rasoe
oigoro aria batagete gocoa omonjoria oigoro esagoteba gwetige werine gesi obogorio mosaraba obajechinga kichosi esagoteba gwetige werine gesi obogorio mosaraba obajechinga kichosi Zaburi 51. Zaburi 51 fungu la 12 na 13. Psalm chapter 51 verse 12 and verse 13. Nitasoma kwa lugha niko nayo na wewe utafuatilia kwa ile uko nayo. Psalm 51 verse 12 and 13. The Bible says, "Restore to me the joy of your salvation, and uphold me by your generous spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners shall be converted to you. Restore to me the joy of your salvation, and uphold me by your generous spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners shall be converted to you." Nani anaungana nami kumkaribisha mnenaji? Karibu pastor.
Asante kwa makaribisho mema. Wapenzi wa Bwana, hebu tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Ukweli wa mambo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa uongozi ambao ametupa katika juma hili lote zima kuwa katika maeneo haya, na pia wale ambao wanatufuatilia katika mtandao. Tumekuwa na ibada ya kipekee sana na tumemwona Mungu, na nataka niseme uko mahali ambapo unastahili kuwa, na ombi langu ni kwamba Baba wa mbinguni apate kukubariki. Basi nataka kuingia katika ujumbe wa siku ya leo, lakini niseme I am not alone. Ziko peke yangu hapa, niko na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Nimekuja kufundisha neno. Lakini hata hivyo nilipofika hapa nilitaja kwamba tulitembea na rafiki yangu, huyu mke wangu ambaye ni wa kipekee sana. Ametupatia hadithi ya watoto, na muite Kebuseki. Ni my sweetheart, my heartbreaker, my speed governor, my honey, my babe, the mother of my children, not our children or our children. Mama Sheila, hebu simama tu sasa kwa sababu umetoa hadithi, wapungie mkono. Na nyinyi mjibu. Asante. Basi wageni wetu ambao umetushika ugeni siku ya leo, au ambao wanazaliwa mara ya pili kwa kuzamishwa ndani ya maji mengi, viongozi wa kiroho wa kanisa hili, our very able elders and all departmental leaders, wana wa Mungu wakubwa kwa wadogo, wageni wetu wote, ni wasalimu na salamu za makambi. Reach the world. I will go with the everlasting gospel. Amen. Sasa mahubiri yetu yamekuwa ni kuenda na injili ya umilele. I will go with the everlasting gospel. Na tangu tuanze mpaka leo tumejifunza mambo mengi sana. Tuliona kabisa vile unastahili kwenda na injili ukiwa shujaa, as a conqueror. Kwa sababu hivyo ndivyo umefanywa kuwa katika Kristo. Tukafuatilia, tukaona ili uende lazima ukubali kuwa mtu wa kiroho, usiwe mtu wa kimwili. Na kuwa mtu wa kiroho ni kukubali kuunganishwa na Mungu, uzaliwe mara ya pili, upate ubatizo wa moto na ubatizo wa Roho Mtakatifu unapozamishwa ndani ya maji mengi, ili unapoenda uongozwe na Roho wa Mungu. Na tukaona kwamba kweli unapoenda unaenda na injili. Now we realize the gospel is the good news. Ni habari njema, si mashauri mema. Tukagundua ni habari njema kwa sababu inaokoa, inabadilisha, na inakuja kwa mtu ambaye ameuzwa katika dhambi, katika kuzaliwa na katika kutenda. Lakini katika Kristo Yesu kuna matumaini ya uzima na maisha milele. Tukaendelea, tukaona hali yetu kwamba tumezaliwa katika dhambi na si makosa yetu. Kila mmoja wetu ni mwenye dhambi katika kuzaliwa. And therefore our greatest problem is not lack of food or shelter or clothing or the basic needs of life, but our greatest problem is sin. Tukagundua uwezo huo is cosmic in nature, na tumeurithi kutoka kwa Adam, na ndio maana unatupeleka katika kufa na watu wanapotea milele. Lakini katika Adamu wa pili ambaye ni Yesu Kristo, tunapewa tena maisha mapya, new brand life. Tunapewa maisha tele, life full of peace, life full of joy, righteousness in the Holy Spirit. Na tunapewa life with no end, maisha yasiyo na mwisho. Tukaona hii hayo yawezekane kwa kila mmoja wetu. There is freedom in forgiveness. Kuna msamaha ambao Mungu ameutoa kwetu bure kwa sababu ya hali ambayo tumejipata. Na msamaha huyo kila mmoja wetu unaweza kuupokea na ukawe umefunguliwa na kuwekwa huru na utembee katika ushindi. Baadaye tulipoendelea, baada ya kuona hayo, tukagundua kuna uwezekano mimi na wewe
kuenda ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Yeah. I will go while Christ is in me, the hope of glory. Siku ya leo nataka tumalize kwa kuzungumza kuhusu joy of salvation. The joy of salvation. Furaha ya wokovu. Mwambie mwenzako kuna furaha ya wokovu. Na kwa hivyo mwambie usinisumbue leo. Naomba tu nipe nafasi nisikie neno la Mungu. Basi tunaomba. Baba wetu, Mungu tupendaye, katika jina la wokovu wetu, jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ibada ya siku ya leo, sabato hii ya kipekee, ambao unakusudia kutubariki, kutunenea, kutuisha, kutufungua na kutenda mambo makubwa. Naponena neno hili, naomba liachiliwe kwa upako na nguvu za mbinguni, lipate kupenya katika mioyo na roho ya watu wako, wafikie kila mmoja. Naomba nguvu za Mungu zikashuke na ukuu wa Bwana ukaonekane, napochukua mamlaka na uwezo ulionipa kinyume na kila mipango ya ibilisi, ninaiharibu katika jina la Yesu. Any assigned evils and devils to a meeting, we are against you in the name of Jesus. We paralyze and forbid you from operating. Wacha Kristo akainuliwe kutoka mwanzo mpaka mwisho, ili tupate baraka za wakati huu, tupate kuinuliwa na kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Naponena neno hili, wagonjwa na watangazia kupona katika jina la Yesu. Waliovunjika mioyo na kuchanganyikiwa, natangaza amani ambayo inashinda kuelewa kwa binadamu. Wale ambao wamefungwa katika minyororo na utumwa wa anasa na maisha yasiyo na matumaini, I claim you in the name of Jesus. Mukafunguliwe na kukombolewa na kuokolewa na kukubali wokovu katika jina la Yesu. Kila mmoja Bwana kutana na hitaji la moyo wake. Asante kwa sababu utatupa mwanzo mwema na mwisho mwema, na kutakuwa una utulivu na amani tunaposikia neno hili. Ni katika jina la wokovu wetu, jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kwa hivyo wapendwa, mstari ambao tumesomewa na elder wetu ambaye nimesimama naye katika upendo, Elder Charles Chweya, pamoja na wazee wengine, ni Zaburi, nyimbo ambazo wana wa Israeli waliimba. Na baadhi za nyimbo hizi zilikuwa ni nyimbo za kumsifu Mungu na kumtukuza na kumuinua. Vile ambavyo tuna nyimbo katika tenzi, katika nyimbo za Kikristo, kuna baadhi ya nyimbo zikiimbwa unaona unapotea na hali zako zinadidimia na kufifia, alafu Mungu ndiye anainuliwa. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa, aliyejitoa maisha tuwe nao uzima. Amen. Amen. So kuna nyimbo waliimba na Mungu akainuliwa katika Israeli, na kuna baadhi ya nyimbo walikuwa wanamwimbia mfalme Daudi katika Israeli, maana walimpenda. Alikuwa ni mwanavita na alikuwa shujaa kuu. Vita vyote ambavyo Daudi alipigana alikuwa mshindi, na kama alishindwa ni sehemu chache sana katika maisha yake kama mfalme. Na kwa hivyo huu ni moja za nyimbo ambazo tunazipata ambazo zimeandikwa na Daudi mwenyewe. Zaburi 51 ni zaburi ambayo ni ombi la toba na maungamo ya huyu mfalme mtumishi wa Mungu ambaye anamrudia Mungu. Na kwa hivyo katika mstari wa 12, restore to me the joy of your salvation, ukisoma maneno hayo katika utangulizi, unagundua huyu ni mtu ambaye hapo awali alikuwa na furaha. Furaha hiyo kwa lugha ya Kimombo ni joy, si happiness. Maana there is a difference between joy and happiness. Anybody can be happy. Kila mtu anaweza, Kiswahili ni furaha tu, anaweza kufurahia wakati mambo yanakuendea vizuri. Bwana, unasikia tuko kwenye mteremko, kama ni tuhela tunakuja, una kazi nzuri, afya yako bado iko salama, watoto wanaendelea, kuna mwenye anakusinya wala kukusumbua, wanaendelea vizuri, unaona wanafanya vizuri katika masomo, wengine ndio hata wanapanda ndege, unasikia una furaha. But that happiness,
hali ya maisha ikibadilika inapotea. Lakini sasa kuna furaha ambayo huyu mtu alikuwa nayo, inaitwa joy, na wakati anapoandika ameipoteza. Na ndio maana nasema restore to me the joy of your salvation and uphold me by your generous spirit. Kwa hivyo Kiswahili kizuri nasema, unirudishie furaha ya wokovu wangu, wokovu wako unitegemeze kwa roho ya wepesi, nirahisishe ndani, niondolee uzito ambao unanifanya nihisi ninagandamizwa, ninanyanyazwa, ninakanyagwa, hata kutembea na kuenda kufanya mambo inakuwa ni ngumu. Anasema hivyo kwa sababu ana kusudio moja, eti niwafundishe wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Nisaidie niwe wa kuwafikia wengine katika maisha. Let me remind you about one of the most treasured chapters in all of God's word, and that is Luke chapter number 15. Ninaipitia tu, ukiwa na wakati uisome, lakini Yesu anahadithia hadithi 3 muhimu katika Luka hiyo 15. One of them is about a man who had 100 sheep and lost one. Mtu ambaye alikuwa na kondoo 100 akampoteza mmoja. Another is about a lady who lost a valuable coin. Mama mmoja aliyepoteza hela ambayo ilikuwa ya dhamani. And then another one is about a father who lost a son, whom we now know as the prodigal son, reckless spender. Anajulikana kama mwana mpotevu. In each case, the story represents salvation. Katika hadithi hizo 3 zote zinapeana hadithi nzuri ya wokovu, kwa sababu napata the lost sheep is found. Yule kondoo anapatikana, na huyo mchungaji ndiye anatoka na kwenda kutafuta kondoo, maana kondoo hawezi kujirudisha. Ametoka kwa kondoo wengine, alafu ako huko msituni na ako kwenye hatari, kwa sababu amezungukwa na msitu, na kule kuna wanyama hatari kama simba na dubu na wengine. Kwa hivyo anaweza kuliwa wakati wowote, lakini anaenda kimpata kwa furaha, anamshika na mkumbatia, anambeba mabegani na anatembea naye mpaka nyumbani, na anafanya sherehe kwa sababu amepatikana. Kuna watu wamepotea kama kondoo, hawajui kwamba wanastahili kuwa pamoja na wengine katika ufalme wa Mungu, katika mwili wa Kristo ambao ni kanisa. Na mpaka tuende tukawatafute, mpaka uende umtafute. Amenaswa, yuko kwenye hatari, wakati wowote anaweza kuuliwa, anaweza kuibiwa na apelekwe mbali. Sasa ni mpaka uende umtafute. And then anapatikana. The lost coin is also found. Hii sarafu, mama ameamua awashe taa na aanze kufagia mpaka alipoipata, ndiye anatulia, maana ni ya dhamani. Kuna watu wengine ni kama hiyo sarafu, hiyo pesa, hiyo hela, na wako kwenye mavumbi ya maisha dunia, wamefunikwa na uchafu. Kila takataka imerushwa kwao. Ukiwaona na kuangalia, ukiwapata wananuka uvuni, wako katika hali mbaya, wanadharauliwa na kila mtu kwa sababu ya maisha ambayo wanaishi. Labda wamenaswa katika ulevi, wamenaswa katika madawa ya kulewa, hata kuoga hawaogi. Lakini machoni pa Mungu hao watu ni wa dhamani kubwa, na ndio maana mpaka mtu atafute, awaoshe, awaondoe uchafu, ili wapate kuingia katika ufalme wa Mungu. Alafu nasema, and the lost son is also found. Huyu mwana mpotevu pia anapatikana. Na wana wapotevu hapa ni wawili. Kuna yule amebaki nyumbani lakini amepotea. Kuna huyu mwingine ameamua kutoka na ameenda nchi za mbali,
ameharibu mali aliyopata kwa haraka haraka, kwa sababu baba alimwambia tulia, vitu ni vyako, hata mkubwa wako hazijampatia urithi wake, wewe tulia. Lakini akasema hapana, nipe sehemu inaoniangukia, wacha niende nikafurahie. Amemalizia kula chakula cha nguruwe. Kuna watu ukimbilia dunia, na kwa sababu ina mvuto, inawaonesha kana kwamba pale kuna usalama, kuna kujivinjari, lakini kumbe ni maisha ya kumalizwa. Na kuna wengine wako katika kanisa lakini wamepotea. Anashiriki kanisa kama mtu yeyote, ana Biblia nasoma, hata anaimba kwa kwaya, lakini amepotea, maana hajielewi. Sasa yule mwana mpotevu, baba alimungoja, hakwenda kumtafuta. Na ndio maana wale wengi ambao washaionja mema ya Bwana wakawa katika kanisa, wanapotoka, when they backslide, they go back again to their former life. They have to bring themselves back home. Kuna watu mpaka maisha inamfikisha mwisho, anasema hapana, afadhali nyumbani mwa Bwana. Akirudi Mungu tena anampokea. Ila tunaomba akienda asiende amalizwe kabla ajirudie, awe in his all normal sense and come back home, arudi nyumbani. Wapendwa, unaona kuna lost and found, lost and found. Na kupotea huku kwa kupatikana kunaleta furaha ya ajabu katika maisha ya watu, furaha ya ajabu. And therefore each of them pictures a lost soul brought back to God, forgiven and blessed. Kila moja ya hizi tatu inatupa picha ya kurudishwa kwa Mungu, alafu kuna kusamehewa na kuna kubarikiwa. Wapendwa, sikiliza, mtu akipata kukubali maisha ya wokovu, huwa anasamehewa, na kusamehewa sio kusamehewa peke yake, unaingia katika baraka za wana wa Mungu, unabarikiwa. Ni kama unaenda kwa sokoni, unaenda kununua ng'ombe, unapata kuna kang'ombe, nitumie hiyo Kiswahili, kembamba tu kanaendesha. Na hajali anaweza kupiga kwa kichwa, anaweza kupigwa sehemu ambazo hustahili kuguzwa, anakupiga kwake, basi unasema ni mwanadamu. Lakini kwa sababu wewe ni mfugaji mwema na ungependa huyo ng'ombe awe ni wa maana, hapo sijawapoteza. Sasa unapoenda anauzwa tu kwa bei ya kupeana tu, bei ya kupoteza tu. Lakini kwa sababu najua maana, unamleta huyo ng'ombe na hali ambayo yako nayo, ukimfikisha nyumbani, kwanza unahakikisha kwamba ameoshwa vizuri, amepakwa dawa, alafu amenyweshwa pia dawa ya minyoo na maradhi yoyote ambayo naweza kuwa katika mwili wake, na unamtengenezea mahali atakuwa naishi, analishwa vizuri. Baada ya miezi 6, mwaka mmoja, atakuwa ni ng'ombe kibonge. Yaani ukimwangalia unasema huyu ndiye aliyenunuliwa. Sasa hivyo ndivyo tulivyo. Ukiwa katika maisha mbali na Bwana, unakuwa ni kama ng'ombe ambaye anaendesha, ng'ombe ambaye ana minyoo, manyoya yamesimama, hata akiangaliwa ana hata njia ya kuvutia mtu ambaye angependa kumnunua. Lakini ukija na uanze kutengenezwa na Mungu, unakuwa very beautiful and handsome, unapendeza. Na sivyo peke yake, unapata baraka na kuona mema ya Bwana katika nchi ya walio hai. Alafu kunakuwa ni furaha ya kipekee katika maisha yako. And therefore in each story there is a common response. At the end of the story about the lost sheep, it says, and when he came home, he calls together his friends and his neighbors, saying to them, rejoice with me.
for I have found my sheep which was lost. And then the Lord says, I tell you that in the same way there will be more joy in heaven over one sinner who repents and then turns over to be led by God. Kuna furaha ya kipekee wakati ambapo mmoja amekubali wokovu ndani ya Yesu Kristo. Wapendwa, niwaambie leo mbingu inapotuangalia hapa Suneka, kuna furaha na kuna sherehe kwa sababu ya hawa 20 na kitu ambao wamemkubali Kristo. Ndio nikamwambia siku nyingine, Christianity has never been opposed to excellence. Maisha ya Ukristo hayapingani na mafanikio na maendeleo. Hayapingani kabisa. Kama unaweza kumiliki vitu na Mungu amekufungulia njia, usimiliki ukiwa na uoga ama ukiomba msamaha. Miliki whatever you can be able to own. Become a person of affluence. Kama unaweza kusoma na milango imefunguliwa katika maisha yako, usitosheke tu na ka masters. Enda mpaka upate ka permanent head damage, ka PhD. Enda juu bwana, pata pia hata wewe ka doctorate. Soma na ukubali masomo. Let education go through you and go through education, because if you are truly well educated, you become very humble. Lakini ukiwa una kiburi, una kujigamba na kujivuna, ulipita kwa masomo lakini masomo haikupita. Na masomo kidogo ni mbaya. Hata kuoni vitu kidogo ni kitu mbaya. Yaani mtu anakagari kamoja tu, si hata tuwili. Lakini anaona kwa kwamba amefika. Na ili hali kuna watu bwana, ukiingia tu kwa compound zao au kozi magari 6, 7. Imagine, na ni mtu mmoja. Lakini jamaa ukimpata very humble. Kama unaweza kusafiri, safiri dunia hii. Usikae tu Suneka na Nairobi, enda hata South Africa, tembea Marekani, enda Europa. Ukipata milango imefunguliwa, enda mahali unaenda. Lakini ukumbuke, hakuna furaha mbinguni eti kwa sababu ulizaliwa. Wamama wanaweza piga nduru, wafurahi kabisa. Lakini mbingu kumetulia, kumenyamaza. Wakati umepata degree ya kwanza, mbingu biashara ni kawaida. Unaona, wakati uliolewa, hata ukifanya harusi nzuri, hiyo haishtui mbingu. Hata ukitembea uende wapi, mbingu biashara ni kawaida. Hata kama utakuwa na mashamba kila mahali, na uwe na magari, uwe na nyumba, mbingu hakuna kitu inasherekea juu yako. Sherehe huanza katika maisha ya mwanadamu wakati ambapo umemfanya Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na inakuwa ni jambo la kufurahisha na kutia moyo, wapendwa. Kwa hivyo kuna kusherekea. Nataka niseme, in each case there was tremendous joy. Kulikuwa na furaha ya kipekee. Nataka you note that salvation and celebration go together. Wokovu na sherehe, hizo vitu zinapelekana. Wakati watu wamemjua Mungu, wamemkubali Kristo kweli, wanakuwa ni watu wa furaha. Ni watu wa furaha. Na furaha hiyo wanapitisha kwa wengine. Watu wengi katika maisha wamepoteza. Na watu wengi wana huzuni. Watu wengi wamekosa matumaini. Na ndio maana injili, habari njema, inatoka ili kuleta mahali ambapo utakuwa na matumaini. Mahali ambapo utakuwa na furaha ya kweli. Mahali ambapo utatumika ili upate kuwafikia wengine kwa utukufu wa Bwana. Kwa hivyo nataka nitaje na kusema hivi. There are things that cause us to lose the joy of God's salvation. Kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha ukose furaha ya wokovu katika maisha yako. Na ndio yalimsababisha Daudi kuandika Zaburi hii 51 mstari wa 12 na 13. Moja, sin, dhambi, causes us to lose the joy of our salvation. It is possible, my brothers and sisters, to be saved and be miserable. Unaweza kuwa kweli umesema mkubali wokovu, lakini uishi maisha miserable. If
you allow sin to master your life, ukiachilia dhambi itawale maisha yako, utakuwa unajiitanisha na Mungu na kanisa, but you live miserable. I tell you, adultery and murder had caused David to lose his joy and become depressed. Usinifu na kuchukua mke wa wenyewe mpaka kuhakikisha mume wake ameuliwa ilimfanya Daudi asiwe na furaha na awe na msongo ambao umemletea hali ya kuchanganyikiwa katika maisha. Lakini ilifika mahali he got tired of the sin and its consequences, na ndiye akaandika yale ambayo aliandika. Friends, sin hardens. Dhambi inaweza kufanya uwe na moyo mgumu. And hard-hearted people are certainly not joyful people. Hauwezi kuwa na furaha ikiwa moyo wako umefanywa kuwa mgumu. Sin hinders. One loses his joy where there is unconfessed sin, because it grieves the Holy Ghost, who produces joy in the heart of every believer. Inamhuzunisha Roho wa Mungu ambaye ndiye analeta furaha kwa kila ambaye anamwamini Mungu. Na ndio maana Yesu anasema, njooni kwangu ninyi mliolemewa na kusumbuliwa na mizigo, iwe ni mizito, iwe ni ya dhambi, anasema atakupa kupumzika. Grieving the Holy Spirit who dwells in you causes you to lose the joy of your salvation. Inaweza kukosesha kabisa. Na ndio maana neno la Mungu linasema hivi. Nisome mstari mmoja hapa ili uelewe katika Waefeso sura ya 4. Mstari wa 30. Ephesians chapter number 4 verse 30 says, do not grieve the Holy Spirit of God, in whom you were sealed unto the day of redemption. Musimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mulitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Usimuhuzunishe. Kwa hivyo chukia dhambi na uikimbie dhambi. Upende mema na uyafuatilie, na ndio utakuwa na furaha ya kipekee katika maisha yako. And therefore to grieve the Holy Spirit is to displease him, not walking according to the will of God, according to the leading of the Holy Spirit. Kwa sababu ya wakati, let me touch on how we can recover and maintain the joy of our salvation. Vile ambavyo unaweza kufufuka na uweza kudumisha kuwa na furaha ya wokovu. Number 1, confess your sins quickly. Tubu dhambi zako kwa haraka na uziache. Habari njema ya ufalme ni kukuita ujikubali. Na unapotambua kwamba kuna mahali ambapo kuna kasoro, mpe Bwana nafasi na ungame ukamrudie. Number 2, take in God's word as your spiritual food daily. Chukua neno la Mungu, liweke ndani yako. Lile neno la Mungu kama chakula cha kiroho, because the word of God brings us true and lasting inner satisfaction. Neno la Mungu ndio litakupa hali ya kutosheka ya kweli ndani yako. Number 3, speak to the Lord in prayer all the time. Sema na Bwana katika maombi. Jisalimishe kwake na mpatie mambo yote yanayokusumbua. Maana anasema, uliza nanyi mtapewa, tafuteni mtapata, pisheni milango itafunguliwa. Usiogope kuzungumza na Bwana. Number 4, fellowship with other Christians regularly. Kubali kuwa katika ushirika na Wakristo wengine na ndugu wengine, because we are meant to be our brother's keeper. If you are not your brother's keeper, you are their killer. If you are not your sister's keeper, you are their killer. Wewe unastahili kuwa ndiye mwangalizi wa mwenzako, na ushirika ni wa maana.
Ndio maana baada ya kumkubali Kristo na ubatizwe, unaingia katika kanisa, na kanisa la Mungu, hapa ndio unafanya mazoezi yako ya kiroho, ndipo uweze kukua na ufanye wengine pia kupata kukua katika maisha ya wokovu. Na ikifanyika hivyo, then there is saint reaching. Inakuwa ni rahisi kuwafikia wengine. Sinners will get saved. Wenye dhambi wataokolewa. Na ndio maneno haya yatakuwa sehemu yako ya ukweli. Restore to me the joy of your salvation and uphold me by your generous spirit. Then I will teach transgressors your ways, and sinners shall be converted to you. And God will bless you in Jesus' name. Kuna wimbo naimba inasema hivi katika Kiswahili. Hebu tuende katika Kiswahili kidogo. 166. Hebu imba huo wimbo ukiutafakari maneno yake. Furaha kwa ulimwengu. 166. Furaha kwa ulimwengu, Bwana atakuja, kila moyo umpoke, kila moyo umpoke, viumbe imbeni, viumbe imbeni, viumbe vyote imbeni. Na Bwana atatawala, watu na waimbe, miti, milima na mawe, miti, milima na mawe, kariri furaha, kariri furaha, kariri furaha kubwa. Atatawala kwa wema, atawafundisha mataifa haki yake, mataifa haki yake, ajabu za pendo, ajabu za pendo, ajabu za pendo lake. Furaha ya kweli ya wokovu inapatikana katika Yesu Kristo. Na ndio naomba wale ambao wanabatizwa siku ya leo, mje hapa tu, njoo hapa karibu. Simameni hapa. Bora tumevaa barakoa vizuri, tunataka tuwaombee. Ni vizuri kuja hapa kwenye this altar. Just come kwa hii madhabahu, tunataka tuombe na nyinyi. Njoo this side, this side. Songea tu, mkae hapa, msimame hapa. Hapa tunaleta wengine. Nashukuru kuna watumishi wa Mungu hapa. Tungependa tufanye maombi ya kipekee kwa ajili yenu siku ya leo. Na washukuru, msiaibike kusimama mbele. Maana Yesu akasema, ikiwa hautaona haya kumuhusu katika maisha haya, hata kuonea haya mbele za Baba. Lakini ukiaibika kwa ajili yake, nasema mwana wa Adamu naye pia ataporudi mara ya pili, atakuonea haya mbele za Baba. Na hakuna haja ya kuonewa haya. Uko pale katika mkutano na unasema, ningependa pia nijiunge na hawa. Na unasema, nataka huyu Yesu awe Bwana, awe mwokozi wa maisha yangu. Nataka kujiunga na kanisa la Bwana, na mimi nibatizwe kwa kuzamishwa ndani ya maji mengi, na pia nipokee kipawa cha Roho wa Mungu ndani ya maisha yangu. Naomba tu hata na wewe uchukue hatua ya imani, utembee bila hofu, bila uoga. Mwaibishe adui shetani, uje hapa mbele ili tuombe pamoja na wewe. Kama kuna mtu wa aina hiyo, njoo tu, simama tu na uje, simama na uje. Maana nafasi hii ni yako na ni sauti ya Bwana inayokuita. Huko pale, njoo tu. Inawezekana hata usibatizwe leo, lakini uandaliwe ubatizwe baadaye. Lakini unasema, singependa nikae mahali nilipo. Nataka mwanzo mpya katika maisha yangu. Usifikirie mtu akiwa hapa mbele ni mbaya kutuliko sisi wote. Hapana. Kuna mwingine kwa kuangalia anasema, hapana, let me start afresh. Wacha nipeane mwanzo mpya na kutembea na Bwana. Uko pale,
Inawezekana hujawahi kubatizwa katika maisha yako, ama ulibatizwa na kwa njia moja ama nyingine ukarudi nyuma, ungependa kurudi, njoo hapa. Ulipoteza ushirika wako kwa njia moja ama nyingine. Leo unasema hiyo nafasi ambayo imetolewa, wacha ni take a step of faith and advantage of that given opportunity and go to Jesus. Wewe njoo, kama kuna mtu wa namna hiyo, njoo tu kwa haraka, tutaomba. Na itaenda katika manakala na katika orodha ya kwamba siku kama ya leo, baada ya kuhubiri, mimi nilifanya sehemu niliyotumwa kukuita uje kwa Bwana. Kuna mtu wa namna hiyo? Njoo haraka sana. Wanapokuja na niseme unaweza kuwa kuna jambo ungependa tuliombee kwa njia ya kipekee. Najua Mungu ana uwezo wa kukufikia mahali ulipo, but you want to take a step of faith once again. Uje hapa mbele, usimame hapa. Tunataka tuombe na wewe. Inaweza kuwa ni ugonjwa, inaweza kuwa ni jambo na mshukuru Mungu, maana kuna kitu amekufanyia. Inaweza kuwa ni mahali fulani ungependa njia zako zikafunguliwe. Inaweza kuwa ni vita unapitia, inaweza kuwa ni ya kiroho, lakini unasema leo nataka hiyo mizigo nimwachie Yesu. Chukua hatua ya imani, njoo hapa kwa haraka tu. Tusimame wengine, tusimame wengine. Okay. Njoo kama unahitaji lolote, njoo. Unataka tuliombee jambo, just come. Kwa haraka tu, usiogope, wewe njoo. Na usimwangalie mwenzako, afanya tu hatua yako ya kimani, kwa sababu tunataka tumkabidhi Bwana mizigo na shida na matatizo yetu. Na sabato kama ya leo ndio wakati ambapo Yesu alifanya miujiza mingi, alifanya mambo yasiyo ya kawaida. Kwa hivyo njoo tu tunapoimba namba 99. Upande huu kama unataka kuingia kikundi uje. Kama ni upande huu njoo tu. Alafu jaribu kuweka social distance kidogo na itakuwa ni baraka. Namba 99, choristers, kama mnaweza chukua hizi mic zilizo hapa, tuimbe wimbo huo. Alafu tunataka tufanye maombi ya kipekee. Yule ambaye pia atabaki pale tutakuombea, lakini hasa haya makundi mawili. Namba 99, maana hapo kwa Yesu ndio tunapata furaha ya kipekee. Choristers. Wengine mtasimama tu kwa njia, kama hapa wamejaa, simama tu hiyo njia tu, tukielekea juu itakuwa vizuri. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia etonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa. Bwana na waje atwambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii njoni, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana, na milele kukaa. Asante. Hiyo furaha tutaiona na mioyo yetu
ikitakata sana tukiwa na Mwokozi wetu. Na washukuru wale wote ambao siku ya leo mnazika mtu wa zamani ili mfufuke katika utu upya, mtu mpya ambaye ni Yesu Kristo. Tunazidi kuombea na Bwana hata watenda mema katika maisha haya na maisha yajayo. Pia wale mmekuja kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, neno la Mungu linatuambia be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplications with thanksgiving let your request be made known to God, and his peace that surpasses human understanding will fill your heart. Kwa hivyo amesema tumuite, naye ni mwaminifu. Kuna mtu ambaye namwaminia Bwana, utafunguliwa katika jina la Yesu. Utapona, utashtukia tu hata mahali ambapo umekuwa pakikusumbua pameisha tu, hiyo shida imetoka. Kama kuna addiction, kama kuna habit ambayo uliingia na kusumbua, I'm trusting God it will be broken to the praise and glory of his name. Kama unapitia vita, haijalishi ni vita zipi, kuna Mungu anayepigania watu wake. Ufunguliwe. Kama unawindwa na maroho na mapepo ya kuzimu, tunayamuru yakatoweke katika maisha yako. Hata wewe ufanikiwe kama wanaofanikiwa watoto wa Mungu. Kwa hivyo naomba pastor wetu Kibari ataomba kwa watu wote, aje hapa. Mtatusamee kidogo, mtulie. Alafu Madam Fenora, naomba pia utaomba vile Roho wa Mungu atakuelekeza. Ombee hata hao wamejitolea. Mimi nataka I want to trust God to meet you at your point of need. Nataka niamini Mungu kwamba atendee mtu jambo jipya katika maisha yako. Sijui nini imekuleta hapa mbele za Bwana, lakini nataka niachilie nguvu za Mungu na upako juu ya maisha yako, kwamba utakuwa na ushuhuda kwa kile ambacho Mungu atakutendea. Wale wote mnaotufuatilia katika mitandao, hata wale walio Warabuni, tunawaombea. Na Bwana ambaye haachili watu wake awe na nyinyi hata mahali hapo ambapo upo, akakutetee na kukuinua na kukufanikisha. Kwa hivyo Pastor Kibari aanze, alafu wacha madam ataomba, alafu nitamaliza. Omba. Wewe pia omba kimoyomoyo na Bwana atakubariki. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru wengine, usinipite Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Mpendwa, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu na Mungu wetu, ni siku njema, ni siku ya furaha, ni siku ya mafanikio, ni siku ambayo umeitoa wewe mwenyewe, ukaitenga na ukaitakasa na ukaibariki. Ikawa ni siku ya Sabato ambayo ni siku ya baraka nyingi, ni siku ya utulivu. Hata kule mbinguni Baba kuna utulivu mwingi. Ndiyo maana umeshuka hapa, tumeona mkono wako ukiendelea kuongea na watoto wako. Tunakushukuru Mungu wetu, kwa maana sisi hatufai kabisa mbele zako. Sisi ni wachafu na wadhaifu na wenye dhambi nyingi. Tunaomba Baba yetu tusamehe, kwa maana hatujui, hatujijui, hatujifahamu kabisa. Leta utulivu ndani yetu. Mtumishi wako amezungumza juu ya amani, juu ya furaha ndani ya mioyo yetu. Lete furaha ndani ya mioyo yetu, ili tuweze kujua utukufu wako na jinsi unavyofanya kazi katika nyumba yako. Baba yetu, tumesimama na wengi wetu ambao wako na shida nyingi. Mara wengine wako na shida ya magonjwa,
mara wengine wako na shida ya familia. Watoto wengi wameingia katika Illuminati, watoto wengi wameenda katika madawa ya kulevya, wengine hata wamewacha shule, wanazurura ovyo ovyo. Baba yetu, tunaomba ya kwamba mizigo yote hii shetani amepatia watoto wako, tunaikataa kabisa, na tunasema ya kwamba shetani, katika jina la Yesu Kristo, toka kabisa na uelekee majini. Baba yetu, tunaomba ya kwamba ukate kabisa ile minyororo shetani ameweka kwa watoto wako. Magonjwa yote yatoweke katika jina la Yesu Kristo. Baba yetu, shetani na mizigo yake tunamkemea kabisa katika jina la Yesu Kristo. Tukisema ya kwamba ondoka kabisa na uelekee kuzimu. Watoto wako wabaki huru, kwa maana tumesema ya kwamba tunataka huru iwe katika mioyo yetu. Tunataka amani iwe ndani ya nyumba zetu. Tunataka watoto wetu waweze kusoma vizuri. Wale ambao wanaona kijicho, wale ambao wanaona ya kwamba watoto hao wasifanye vizuri, Baba yetu, warudie na uwalete katika zizi lako. Baba, watoto wako wamekuja katika nyumba yako, wamesema ya kwamba hawataki tena maisha ya nje. Baba, tunawaombea kwa njia ya kipekee, uwaguze na mkono wako, waendelee kukaa chini ya ulinzi wako, waendelee kukujua wewe kama mtawala katika maisha yao, na wakufuate kwa sababu wewe ni mkuu na mwenye uwezo mwingi. Baba, tunaomba ya kwamba pia katika kikao hiki, ebu lete amani kwa kila mmoja wetu. Tutakapotoka hapa jioni na kuelekea nyumbani, shida zote ambazo ziko katika nyumba zetu tumezikataa kabisa. Tunaomba ya kwamba wewe mwenyewe uweze kuwa mtawala wetu, utuongoze. Mizigo tumekuletea Yesu, haukusema ya kwamba tuwache nje. Tumekuletea wewe mwenyewe uweze kutatua, tumekuletea wewe mwenyewe uweze kuzibagua hizi mizigo zote. Na ikiwa kuna yeyote ambaye atarudi na mzigo kule nyumbani, Baba, akifika njiani ukatike katika jina lako, ili yote yanayotendeka katika siku ya leo na siku ya Sabato, kwa sababu umetuahidi ya kwamba utatupatia urithi wa Yakobo. Ni kipi tutaenda nacho nyumbani kama urithi wa Yakobo hatutapata? Baba yetu, ni kipi tutakachoenda nacho nyumbani kama utatubariki maradufu? Na wewe unasema ya kwamba utatubariki siku ya Sabato mara 2, hata mara 3, mara 4, na tutaenda nyumbani tumefurahia. Baba yetu, asante kwa sababu wewe ni mkuu, wewe ni mwenye enzi, wewe ni mtakatifu milele na milele. Jina lako litukuzwe na lihimidiwe. Wakati tunaendelea kuomba, Baba yetu, sikia maombi yetu. Yesu wetu, shuka na usikie maombi yetu. Ni katika jina safi la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tumishi wako ameomba pamoja na hayo. Mfalme Mungu Baba utupendaye, asante kwa sababu unatupa furaha ya wokovu, na ndio maana tunasimama katika kipindi hiki kukushukuru kwa sababu ya neno lako. Asante kwa kila ambaye amejipeana kwako upya. Tunamwombea baraka za Mungu, nikiomba kila mmoja wanapoandaliwa kwa ajili ya ubatizo wa maji, naomba Roho wa Mungu ukawajaze katika jina la Yesu. Maroho wengine na hali ya vifungo iondoke katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukachochea vipawa vya kiroho ndani ya maisha ya kila mmoja wao, apate kutumika na Bwana, wasirudi nyuma. Tunakataa hali ya kuwavuta na kuwarudisha nyuma, iondoke na iharibike katika jina la Yesu Kristo. Washike mkono, utembee pamoja nao, wakaone wema wako na mema yako katika nchi ya walio hai. Kwa hivyo tunatangaza uhuru ambao unapeana na Yesu katika maisha yao. Mingatare, minyororo iwe ni katika mikono, katika miguu, iharibike na kukatika katika jina la Yesu. Tunawafunika na utukufu wa Bwana na nguvu za mbinguni na damu ya Yesu Kristo, kutoka kwa vichwa vyao mpaka miguu. Asante kwa kila ambaye amekuja kukushukuru kwa sababu umekuwa mwema. Walipokuwa wagonjwa ukawaponya, walipozuia mioyo ukawainua, njia zilipofungika ukafungua, ukawatetea, ukawa mtetezi. Utukufu na heshima ni kwako. Lakini hata hivyo kuna yule amekuja kwa sababu anasumbuliwa na maradhi na magonjwa katika mwili wake. Nachukua mamlaka kinyume na every spirit of infirmity in the mighty name of Jesus. I command healing upon your life. Naamrisha viungo vyote vya mwili, iwe ni miguu,
umepona. Iwe ni tumbo inayosumbua, tulia sasa na uachilie katika jina la Yesu. Migongo inayouma, iwe ni kichwa, shingo, mahali popote, na nena nguvu za Mungu juu ya maisha yako. Funguliwa na weko huru ili Bwana apate kuinuliwa. Wajaze na Roho yako Mtakatifu. Wala ambao umekuwa wavivu wa kiroho, wasaidie mfalme tena kufunguliwa. Wawe na hamu ya neno, hamu ya maombi, hamu mfalme ya kukutumikia katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana wetu. Kuna waliofungwa na madeni na kukopa, wamesumbuliwa, even they are so frustrated. Natangaza katika jina la Yesu mwanzo mpya katika maisha yao. Njia zenu zikafunguliwe tena katika jina la Yesu Kristo. Wanaopingwa na kuinukiwa na wachawi na washirikina, ninatangaza kinyume na katika jina la Yesu. Naamuru uchawi ushindwe, na devil worship na nguvu zote za giza ondoka katika maisha ya wana wa Mungu. Waache huru katika jina la Bwana. Na achilia moto wa Roho Mtakatifu ukachome na kuteketeza kila mingotare, kila minyororo, yaribike katika jina la Yesu Kristo. Wawe huru wakakutumikie katika roho na katika kweli. Lord, we want to commit those who are in the diaspora, hata walio warabuni mikononi mwako. Ukawalinde walio mbali na nchi hii. Baba, ninaomba ukawatunze na kuwapigania, njia zao zikafunguliwe katika jina la Bwana. Wakawe washindi, wakaone wema wako katika njia walio hai. Na mkumbuka kwa njia kipekee Sibia Kwamboka pamoja na Susan Nyambao. Lord, I speak and command a blessing upon their life. I don't know what they are going through, but I pray in the mighty name of Jesus that, Lord, you will arise and their enemies will scatter. You show yourself strong to experience the goodness of the Lord, even in the land of the living. Kutana na mahitaji ya kila mmoja ili wakutukuze na kukuinua milele. Kuna wale wametangaziwa kwa ripoti ya daktari kwamba wako na COVID-19. Tunasimama kinyume na roho ya kifo juu ya maisha yao. Tunawanenea uzima, tunawatangazia uponyaji katika jina la Bwana. Hamtakufa bali mtaishi na kusimulia mema ya Bwana. Kuna wengi Bwana wanakutarajia katika sehemu mbalimbali katika maisha yao. Tunaomba mkono wako ukanyoshwe Bwana, waweko huru wakakutukuze na kukuinua. Zaidi ya yote, kila mmoja wetu Bwana tusaidie kuongozwa na kutembea katika roho wa Mungu ili tukatumike na wewe, ili wengi wapate kukujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Libariki kanisa hili kwa njia ya kipekee. Uongozi wake, miradi na mipango walio nao ipate kufanikiwa katika jina la Yesu. Washiriki wote na wageni tunawaombea baraka zako na mema yako katika kila hali. Bwana ukajidhihirishe, kwa sababu wewe ni mwema kwetu. Tukufu na heshima ni kwako, kwa imani kwamba umetusikia na umetenda mema katika maisha ya kila mmoja wetu, na utazidi kutenda makuu. Ni katika jina la wokovu wetu, jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. God bless you. Mwende mukatulie. Hawa mtarudi mahali mlikuwa. Mahali mtakuwa. Bwana awasaidie. Asante mama. Uwe salama. Uwe salama in Jesus name. Bwana kubariki na kutende mema. Sasa tuketi pale, alafu elder wetu atatuongoza bila tunaendelea. Tunapoendelea kuketi, basi tutatulia na nitauliza waimbishaji watuimbishe wimbo nambari 107 ambao umekuwa wimbo wetu mkuu. Kisha tukimaliza, basi tutakuwa na ombi la kufumukana kwa ajili ya vyakula. Ikifika saa 8:15 tutakuwa na kipindi cha watoto, na ikifika saa 9 kamili basi tutakuwa tumekamilisha aga wageni wetu na kuwa na sherehe ya ubatizo kuanzia saa 9. Na ubatizo hautakuwa wa washiriki wetu tu, bali utakuwa ni ubatizo wa wilaya nzima. Kwa hivyo wengine wengi wanasafiri kutoka nje ya maeneo haya kwa ajili ya ubatizo huo. Waimbishaji, tusimame wote tufunge na wimbo 107. Tusimame wote. Sauti. Sing. Sauti.
kudumu anaita, zawadi atatoa. Nani atakayejibu? Nipo Bwana, nitume. Kama huwezi safari hata nchi za mbali, panda watu karibuni wasiomjua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika, waweza kuutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni, ukiwatolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada. Kama Harun mwaminifu, kuinua mikono. Roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana, nitume. Jinsi tulivyo hivyo, mchungaji ataomba. Hebu na tuombe. Mungu wetu, tunasema ni asante, na tulikuuliza asubuhi uweze kuwa na mkutano huu na uweze kunena kupitia kwa mtumishi wako. Tumekusikia ukiongea na mtumishi wako. Sasa wakati huu tunataka kuenda lunch, tunakuuliza uweze kuenda na kila mmoja wetu, na ikiwa ni mapenzi yako uturutise, tutakushukuru. Ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Asante, tuko huru kufumukana. Kuna chakula na niliambiwa na idara ya husika kwamba chakula ni cha kutosha. Kwa hivyo wale wote ambao tuko hapa, kama haikusukumi sana uende nyumbani, kuna lunch. Tuburudike katika Bwana. Alifanya kazi kwa siku 6, kamaliza uumbaji ya 7, kapumzika, kaitakasa na kuibariki. Mungu alifanya kazi kwa siku 6, kamaliza
siku hiyo, tusitamke maneno maovu, tuitangaze. Tusifanye kazi siku hiyo, tusitamke. Mungu alifanya kazi kwa siku sita, kamaliza uumbaji ya saba, kapumzika, kaitakasa na kuibariki. Mungu alifanya kazi kwa siku sita, kamaliza uumbaji ya saba, kapumzika, kaitakasa na kuibariki. Sabato ni msingi wa imani yetu, tusifanye kazi siku hiyo, tusitamke maneno maovu,
siku hii ni ya furaha. Hello. Tafadhali naona watu wengine wanaondoka na chakula tumeweka hapa tayari. Tafadhali usiondoke, leo kuna chakula kingi si kama jana. Asante kwa sababu kwa hivyo tukija hapa mbele watoto wote watasafu upande huu. Watoto wote mtasafia hii meza. Na watu wazima wote chakula mtasafia meza hii, mtateremkia hapo. Watoto wote mtasafu kwa hii table. Na watu wazima wote watasafu upande huu. Asante. Tusifanye kazi siku hiyo, tusitamke maneno maovu, tuitangaze. Sabato ni msingi wa imani yetu, tusifanye kazi siku hiyo, tusitamke maneno maovu, tuitangaze. Twakuomba Mungu wetu utuwezeshe kutunza siku hii, tuwe kamilifu kwako hapa duniani hata mbinguni. Twakuomba Mungu wetu utuwezeshe kutunza siku hii, tuwe kamilifu kwako hapa duniani hata mbinguni. Sabato ni msingi wa imani yetu, tusifanye kazi siku hiyo, tusitamke maneno maovu, tuitangaze. Sabato ni msingi wa imani yetu, tusifanye kazi siku hiyo, tusitamke maneno maovu, tuitangaze. Sabato ni msingi wa imani yetu, tusifanye kazi siku hiyo, tusitamke maneno maovu, tuitangaze.
sijui, mengi najua, chini ya jua. Najua kwamba alikuwepo, leo yupo, hata kesho. Najua kwamba atarudi kuwachukua wateule juu. Alimheshimu Mungu, alimpenda sana, hakutetereka japo majaribu kapata. Watoto walikufa wote, mifugo ilikufa, mali ziliisha, na tena magonjwa aliugua. Alimheshimu Mungu, alimpenda sana, hakutetereka japo majaribu kapata. Umepata mangapi wewe? Umeona mangapi? Tunataka kwanza kusafu wale wageni wetu wa upatiso, tafadhali simame kisha mwanze kusafu hapa mbele. Chukua sahani na kusafu kisha utachukua kijiko hapo mwisho. Tafadhali tufanye haraka kwa sababu ya wakati. Umeona mangapi yaliyo magumu kwako? Je, umemkana Bwana? Hebu ijenge imani yako kwake Bwana Mungu. Hata ukipata majaribu usimwache. Usimame imara, kamwe shetani asije kukuvuta kwake. Usivunjike moyo na usikate tamaa, uvumiliane hata mwisho utashinda. Ni mengi utaona umiza, lakini uvumilie. Usivunjike moyo na usikate tamaa, uvumiliane hata mwisho utashinda. Umepata mangapi wewe? Umeona mangapi yaliyo magumu kwako? Je, umemkana Bwana? Hebu ijenge imani yako kwake Bwana Mungu. Hata ukipata majaribu usimwache. Umepata mangapi wewe? Umeona mangapi yaliyo magumu kwako? Je, umemkana Bwana? Hebu ijenge imani yako kwake Bwana Mungu. Hata ukipata majaribu usimwache.
usimwache. Hata ukipata majaribu usimwache. Kwa sababu ya dhambi zetu Bwana kajitokeza aokoe dunia. Tunastahili kifo kwa sababu ya dhambi zetu, hatungeweza kuishi kwa sababu ya dhambi zetu. Mbingu ikaketi chini kwa sababu ya dhambi zetu. Hatutaweza kula tena makambi ya mwaka huu kwa pamoja kama leo, sababu makambi yameisha. Kwa hivyo kila mmoja uko hapa uhakikisha kwamba umekula chakula cha makambi. Alafu pa safu tuwarakibishe kidogo. Line hiyo ikontroliwe, maana ziko line mbili kutoka juu na kutoka chini. Tuwapisha wageni wa ubatizo kwanza wasafu wakimaliza, alafu ndio na nyinyi wenyeji muweze kusafu. Na wale mlikuwa na chakula chenu cha nyumbani, share with others. Share with your neighbor. Kisha watoto ambao mnakulia kwa viti, tafadhali na mkutano bado msiharibu viti na chakula, msichafue viti. Kisha ningeomba au wageni wetu wa hapa Gusii Global Radio wasafiwe chakula pale. Naomba Joyce Marita. Na waweza kutangaza injili duniani kote. Na wakati utafika utakapokosa nguvu, urudipo mavumbini, lango la rehema lifungwapo. Nawe wangoja nini? Leo bado unayo nguvu. Yule ni Jail Achuti. Jail Achuti.
Jaila Chuti. Kuna wageni wako kwa meza hapo wa TV. Hao wageni wa televisheni wapewe chakula pale mahali walipo, wasafiwe pale. Lango la rehema ifungwapo, inuka, inuka sifa za Bwana, za Bwana, za Bwana, ametenda mema kwetu. Na baada ya makambi, mnajua vile tunafanya Lydia Kebati, mnajua vile tunafanya kwa kufunga makambi. I know you are preparing, sababu mwaka huu umekuwa na changamoto mingi. Kwa hivyo kula mshibe baada ya mahubiri ya jioni na baada ya Pastor Moffat Mose kwa kufunga makambi yetu rasmi, mnajua vile tunafanya. Kwa hivyo wale wageni mtajiunga na sisi, maana najua ya kwamba leo ni sherehe ya kufunga makambi, na kwa hivyo tumetayarisha nyimbo ile tukutane paradiso, ndio tunafunga nao makambi. Iko ngangari kabisa, iko hapa na itaweza kuwakujia, na kila mmoja tamatch the whole compound kufunga makambi ya mwaka huu. Sana hao wanaitwa na Christ Envoys Inuka. Kama kuna wimbo ungependa uchezewe leo makambi yakiisha, labda tu request, tutakuchezea. Ubarikiwe na wimbo huo tunapofunga makambi. Na kasa mwendo, nakaza mwendo, sitakata tamaa mimi, nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyopeshi na yake muovu shetani, sitachoka hadi nifike nakaza mwendo, sitakata tamaa mimi, nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyopeshi na yake muovu shetani, sitachoka hadi nifike kwa Baba. Wacha huo wimbo niwaambie ni nani ambao wanafaa kusikiza na waenjoy wimbo huu. Kama we ni Mjaluo, wimbo huo ni wako. Na kama we ni Mjaluo, burudika na wimbo huo. Wale wengine tutulie wakijienjoy, maana hawa ni waimbaji kutoka pale karibu na bahari pale. Kwa hivyo linda wimbo huo ni wa Wajaluo wote, kila mmoja. Lydia, funga masikio. Nakaza mwendo, sitakata tamaa mimi, nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyopeshi na yake muovu shetani, sitachoka hadi nifike kwa Baba. Nakaza mwendo, sitakata tamaa mimi, nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyopeshi na yake muovu shetani, sitachoka hadi nifike kwa Baba. Japo safari ni ndefu, tena kumejaa na shida tele, mitego yamewekwa kila mahali, lakini imani nimeweka kwa Yesu. Yeye ndiye kiongozi wangu, akiwa nami kamwe siogopi chochote. Maisha yangu namwachia atawale, na mwisho wa safari nitafika. Japo safari ni ndefu, tena kumejaa na shida tele, mitego yamewekwa kila mahali, lakini imani nimeweka kwa Yesu. Yeye ndiye kiongozi wangu, akiwa nami kamwe siogopi chochote. Maisha yangu namwachia atawale. Nataka mtu mmoja hapa wasalimie. I want to bring someone who is watching us live from Kericho.
ambaye ni mtumishi pastor. Ameshaponyoka huyu, lakini pokea salamu kutoka kwa pastor wetu, Pastor Kahura, akiwa katika makambi ya Kapukiap pale Kericho. Amesema kwamba anatufuatilia na hata saa hizi ameweza kuwasalimia, sababu anawatazama moja kwa moja kupitia kwa runinga yetu ya Abagusi Global. Kwa hivyo mzidi kubarikiwa. Na pastor, ukiwa hapo Cupcake, salimia watu wetu hapo, waambie kwamba Mungu anawapenda na tukutane makambi ya mwaka ujao. Asante sana wenzetu. Shetani sitachoka hadi nifike kwa Baba. Dhoruba kali japo mawimbi yakinipiga, marafiki wakinikemea, sitaogopa. Yesu Mwokozi wangu, tena rafiki mwema, yeye ndiye ngome yangu, ananilinda. Dhoruba kali japo mawimbi yakinipiga, marafiki wakinikemea, sitaogopa. Yesu Mwokozi wangu, tena rafiki mwema, yeye ndiye ngome yangu, ananilinda. Nakaza mwendo, sitakata tamaa, mimi nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyumbishwi na yake muovu Shetani. Sitachoka hadi nifike kwa Baba. Nakaza mwendo, sitakata tamaa, mimi nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyumbishwi na yake muovu Shetani. Sitachoka hadi nifike kwa Baba. Nakaza mwendo, sitakata tamaa, mimi nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyumbishwi na yake muovu Shetani. Sitachoka hadi nifike kwa Baba. Nakaza mwendo, sitakata tamaa, mimi nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyumbishwi na yake muovu Shetani. Sitachoka hadi nifike kwa Baba. Nakaza mwendo, sitakata tamaa, mimi nasonga mbele, sirudi nyuma kamwe, siyumbishwi na yake muovu Shetani. Sitachoka hadi nifike kwa Baba. Nakaza. Haya. Wimbo mtamu. Hii wimbo mtamu iko wapi hii? Wimbo. Lydia ameweza kurequest wimbo mtamu, naamini ndio huo, wakiimba niwe pale. Naona ambassadors wako tayari. Tunaomba ili tuanze.
Hebu tusimame nione kama mnanisikia. Simama tuombe. Kule nyuma tusimame tunaomba. Asante. Mtakatifu, mfalme wa mbingu na nchi, tunashukuru kwa ajili ya kipindi kifupi cha maakuli, na tumeweza kula vile ambavyo vinajenga miili hii. Na wakati huu tunarejelea tena sehemu ya ibada, na pia tunaomba uweze kutukirimisha kiroho ili uweze kukomaza hali yetu tunaposubiri marejeo yako. Tunaanza kipindi hiki na ambassadors wanatufungulia, na tunaalika Roho wako Mtakatifu awe pamoja na kila mmoja wetu. Makambi haya yanapokamilika, utukufu wote ukurudie tunapoondoka hapa tukiwa na baraka tele. Mapenzi yako na yatimizwe, kwani ni ombi letu kwa jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
touching the scriptures and singing thy word, touching the scriptures and singing thy word, having our hearts burning upon the throne, singing and praising with understanding. Tunawaambiaje ambassadors? Sawa, nimeona watoto wako tayari kabisa, wawekewe matching music ya kuwaleta. Wala ambao tulikuwa tunaona mgeni wa vitabu, ako mahali alikuwa anauzia vitabu wiki nzima, kwa hivyo tumuone pale. Kwa hivyo watoto wako tayari. Wanangoja mziki.
Watu wakubwa wa mjambo. Wazazi ya mjambo. Hapa mbele ni Children Ministry. Wamekuja kuonyesha yale yenye wamesoma katika wiki mzima kwa makambi. Nasi pia tulikuwa na topic yetu inasema I would go and reach the world. Sasa siku ya kwanza day 1 tulijifundisha ya kwamba we are been chosen by God. Sisi tumeitwa mwito mkubwa na Yesu Kristo. Sisi kama watoto wadogo tumeitwa na Yesu Kristo tuweze kufuata mienendo ya Yesu. Day 2 tukajifundisha ya kwamba topic ya siku ya pili ilikuwa inasema choose God's way. You have to love and serve God. Tuweze kuhubiri Injili na tuweze kupenda wenzetu. Kupitia kwa matendo yetu tutaangaza na kuonekana yale mazuri yenye tunafanya na tutaweza futa wengi kwa sisi la Bwana. Tulisomea kutoka kitabu cha Joshua chapter 24 verse 15 yenye nasema I and my family I will serve the Lord. 3 tukajifundisha ya kwamba Jesus is the greatest. The great thing to do is to tell others about Jesus. Tukamzungumzia John the Baptist. John the Baptist alihubiri Injili, akaambia watu waweze kurepent from their sins, akapatiza watu. Alikuwa anawapatiza watu kupitia kwa maji, lakini naye alikuwa anaendelea kufundisha watu akiwaambia ya kwamba yeye si Mungu wala si Musa wala si Elijah, lakini yeye ametumwa kutengeneza mapito ya Yesu Kristo mwenye atakuja kupatiza watu kwa maji mengi na Roho Mtakatifu. Sasa tukaendelea day 4 tukajifundisha juu ya the shield of faith. The shield of faith. Tukaona ya kwamba to believe in Jesus Christ so that he can protect us through our faith in him. Tuweze kumwamini Yesu Kristo sababu yeye ndio atatuprotect kutoka maovu yote. Day 5 tukajifundisha ya kwamba let your light shine, na tukaona ya kwamba Jesus is the light of the world. Those who love Jesus are like the light that shines in darkness. Tukajua ya kwamba wale walio ndani ya Yesu Kristo wanaangaza, ni kama mwanga mkuu, mwanga unayoangaza katika giza. Giza ni shetani, mwanga mkuu ni Yesu Kristo. Day 6 tukajifundisha that bride goes before a fall. Tukapata story ya Goliath and David. Tukapata ya kwamba Goliath vile alikuwa na kiburi chake aliangamizwa, akauawa na David. Na David akamwendea akisema katika jina la Bwana huyu Goliath nitamwangamiza na mwili yake itakuliwa na mandege ama wanyama. Sasa hayo ndio tulijifundisha katika wiki mzima. Sasa kwa hayo ninataka watoto waimbie wimbo yenye nasema let your light shine. This light of mine, I'm gonna let it shine. This light of mine, I'm gonna let it shine.
Halo? Tumesikia watoto wametuambia they will shine. Yesu akiwa ndani yao watafanya nini? Wataangaza. Wacha tuende tuimbie nyimbo 1 2 3 tuseme mashairi alafu ndio tumalize kipindi chetu. Kando ya mto wa Babeli, hapo ndipo tulipoketi, tulilia tulipokumbuka sisi nyumbani mwetu. Kando ya mto wa Babeli, hapo ndipo tulipoketi, tulilia tulipokumbuka Sayuni nyumbani. Tutaimbaje wimbo wa Bwana, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika inji ya ugefani. Wimbo auimbiki, tutaimbaje katika inji ya ugenini, wimbo auimbiki. Kando ya mto wa Babeli, katikati ya mito yake, tuli vinubi vyetu Sayuni nyumbani mwetu. Kando ya mto wa Babeli, katikati ya miti yake, tuli vinubi vyetu Sayuni nyumbani mwetu. Tutaimbaje wimbo wa Bwana, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika inji ya ugenini, wimbo auimbiki. Tutaimbaje wimbo wa Bwana, tutaimbaje wimbo wa Bwana katika inji ya ugenini, wimbo auimbiki. Amen. Munaambia watoto amen ndio wanaona wamefanya kitu. Amen. Good. I saw Jesus walking on the water and he rested in the storm. Sawa. Tunaenda mara mbili tunamaliza. Raundi ya mwisho kabisa tunamalizia chorus mara ngapi? Mara 3. Sawa. 3 sing. I saw Jesus walking on the water and he rested in the storm. He fed the hungry, solved the people's problems. For we knew Jesus loves more than heaven. I saw Jesus walking on the water and he rested in the storm. He fed the hungry, solved the people's problems. For we knew Jesus loves more than heaven. Jesus love is more than heaven. We are sailing on a stormy weather. He calls his children to come together. For we knew Jesus loves more than heaven. Jesus love is more than heaven. We are sailing on a stormy weather. He calls his children to come together. For we knew Jesus loves more than heaven. In the book of Revelation, we read about the tribulations. We are heading into all directions. For we knew Jesus loves more than heaven. In the book of Revelation,
For we knew Jesus' love is more than heaven. We are sailing on a stormy weather. He calls his children to come together. For we knew Jesus loves more than heaven. Jesus loves more than heaven. We are sailing on a stormy weather. He calls his children to come together. For we knew Jesus loves more than heaven. Jesus loves more than heaven. We are sailing on a stormy weather. He calls his children to come together. For we knew Jesus loves more than heaven. Amen? Ambia mwalimu aweke. Weka. Wacha mwalimu. Nyamaza. Nyamaza. Uko mbele. Unapiga kelele mpaka mbele. Nyamaza.
Sasa wale wenye wako na mashairi na memory verse wabaki, wengine watoke huko waende wakae chini. Pole pole. Na ikiwezekana David and Goliath pia mbaki. Ikiwezekana. Ndio watakuwa wa mwisho. Sawa sawa, tunaanza na memory verse. Memory verse. Anza. My name is Stefan Kumenda. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John, chapter 11, verse 35. And it says, Jesus wept. Say amen. My name is Deborah Morobaya and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms 139 verse 13 and it says, You created every part of me. You put me together in my mother's womb. Say amen. Amen. My name is Sylvia. My name is Sylvia Mora. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 8 verse 35 and it says, My God is... If my God is against me, who can be against him? Say amen. Amen. My name is Dashel. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 1 verse 6. It says, Do not be ashamed of the gospel because it is the salvation of God. Say amen. Amen. My name is Joy. My name is Joy. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Amen. My name is Tabby Faith and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans 12 verse 4. It says, all scriptures is inspired by God and is useful for teaching the truth, rebuking error, correcting faults, and giving instruction for the right living. Say amen. Wasasi tunapiga makelele watoto wetu wakiongea. My name is Stacy Blessing. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John 11 verse 35. It says, Jesus wept. Amen. My name is Derek Mano. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Psalms chapter 7 verse 1 and it says, Oh Lord my God, I put my trust in you. Serve me, those all persecute me, and deliver me. Say amen. Amen. My name is Liamus. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Habakkuk chapter 3 verse 18. It says, Yet I rejoice in the Lord. I rejoice in the Lord of my salvation. Say amen. Amen. My name is Ashley Achieng. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of 1 Corinthians 6 verse 8. It says, I will make my home with my people and live among them. I will be their God and they shall be my people. I will be their father and they shall be my sons and daughters. Say amen. My name is Boaz and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Exodus chapter 14 verse 14. It says, the Lord will fight for you. Say amen. My name is Gilad Mariga. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 20 verse 1. It says, drinking too much makes you loud and foolish. It's stupid to get drunk. Say amen. My name is Kalmak Sarut. I have my memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 1. It says, in the beginning God created heaven and earth. Say amen. My name is Zana Ashbel. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Mark chapter 13 verse 31. It says, heaven and earth will pass, but my words will never pass away. Say amen.
My name is Triza. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Isaiah chapter 40 verse 10, and it says, and the Lord said, do not be afraid, I will be with you, I am your Lord. It says, do not be afraid, I am with you, I am your Lord. Nothing will. Amen. Amen. My name is John Okare. My memory verse comes from the book of John chapter 14 verse 15. It says, if you love me, keep my commandments. Say amen. Amen. My name is Chantel. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 23. It says, may the grace of the Lord Jesus Christ be with you all. Say amen. My name is Jasmine Kemut and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Exodus chapter 20 verse 8, and it says, remember the seventh day and keep it holy. Say amen. Amen. My name is Michelle Mora. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis 1:20, and it says, Say amen. Say amen. My name is Samuel Moran, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Philippians chapter 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord, and I say it again, rejoice. Say amen. My name is Alexis. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Thessalonians 24 verse 1. It says, be strong and be courageous. Say amen. Amen. My name is Ruth Nyachoti, and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ephesians 6 verse 1 to 3, and it says, children, it is your Christian duty to obey your parents, for this is the right thing to do. Respect your father and mother is the first commandment that has a promise added, so that all may go well you do, and you may live a long time in the land. Say amen. My name is Lupita. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Matthew. It says, obey your parents. Say amen. My name is Mary. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 27. It says, so God created man in his own image. Male and female, he created them. Say amen. My name is Ashogari. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Ephesians chapter 6 verse 1, and it says, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Say amen. My name is Rachel Mora. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of John chapter 11 verse 35. It says, Jesus wept. My name is Esther Biaki. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Jude 1 verse 2. It says, mercy, peace, and love be yours in abundance. Say amen. Amen. My name is Abelnes. Say amen. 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 My name is Precious Gesara Mosetti. My memory verse comes from the book of Colossians. Colossians chapter 3 verse 20. Children, obey your parents in everything that you do. Say amen. Amen. My name is Della Congo and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Genesis chapter 1 verse 1. And it says, in the beginning God created heaven and earth. Thank you. And again I have a memory verse. My memory verse comes from the book of... Say amen. Say amen. Say amen. My memory verse comes... My memory verse comes from the book of Ephesians chapter 6. It says, children, obey your parents in the Lord. This is what I say, amen. Amen. Haya, ni wakati wa mashairi, na shairi la kwanza linaitwa
Okay, shairi la kwanza ni wema tunayo. Msikize kwa makini. Tafadhali, kwa maana mvua inanyesha, msikize kwa makini. Msikize kwa makini. Wema tunayo. Ngoma pigapo sina sio pasuka pa ndiposa na waletile shairi lenye mada wema tunao. Ndiyo, wema tunao. Asanteni. Na anza yangu kauli, nina yangu matamko, kuambia ukweli kwa hiki changu kimako. Tangu jadi na asili ni jambo limekweka. Watu wema wako wapi wasiokuwa na wivu? Ni wachache hao wema wasiopenda vituko, wapigao dhuluma ubaya kwao ni mwiko, wasiotaka uhasama kupiga michafuko. Watu wema wako wapi wasiokuwa na wivu? Nimefika ukiongoni, yameisha matamko, kwenda mbele sitamani, ninarudi nitokako. Nitafanya chujini kusaka wema walipo. Watu wema wako wapi wasiokuwa na wivu? Swada. Unaelewana kweli? Shairi ambalo linakuja nasema siwezi kamkana. Siwezi kamkana. Mbele yenu ni mwanagenzi kutoka Suneka. Yuko tayari kuwaletile shairi lenye mada siwezi mvua ikawafuata na labda wako kwa magari pale juu. Kwa hivyo hata wa Kirwanda. Kirwanda inua mkono. Nasikia kuna wa Kirwanda kutoka wilaya ya Iterio. Sijui kama kuna wengine tena. Nataka kiongozi wenu aje hapa tusemezane. Yule ameleta wa Kirwanda, Elda, fadhali uje upande huu. Uje tusemezane. Haya, anakuja. Karibu wa Kirwanda, nimeongea na pastor wenu. Ameniambia mmekubalika kuwa hapa. Wale wageni ambao tulitoka nao kambi ya South, wale wageni Elo Samuel na Pastor Gembo, na labda kuna mgeni mwingine ambaye alikuja kutoka Nyambuno ambaye sikumuona, muje hapa. Na hata wale wa Central njoo hapa kidogo sababu watu wamekuja hapa. Wageni wote wa makambi mahali muko, sijui Pastor Movat kama hapo karibu. Madam Vinora, if you are around, please come here. Dada Vinora, Pastor Kibari, Madam Vinora, Elda Nyabwari, utusaidie Pastor Movat apate ujumbe aje hapa kabla tuchaenda sehemu nyingine. Niliona ni vizuri niche hapa Central leo jioni, sababu tangu asubuhi mtampatia kiti akae kidogo. Nilipita asubuhi, nikapita huko Nyanchwa, nikapatisa watu wa Nyanchwa district, nikakuja Nyambunwa, nikafanya ordination hapo, nikaenda South, ndio nimehubiriwa kidogo.
Sasa nikaamua nikuje hapa Central pia mchana huu niweze kushiriki nanyi ili tena niwasalimie na nikaribishe wageni. Hata ingawa siku asubuhi niliambia elder awakaribishe kwa nafasi yangu. Kwa hivyo madam ambaye amekaa nanyi hapa ni Sister Finora Moindi. Nataka nimwambie ya kwamba asante madam kwa kukubali kuingia huku. Kazi umefanya nimeisikia. Nilikuwa natega sikio kutoka kando kando vile nilikuwa napita, na wakati mwingine nilikuwa napita pale juu ninaenda, lakini nilisikia yale ambao ulitumwa kulisha watu wa Mungu hapa. Karibuni tena, wakikutachi unakuja tu. Tupatie hiyo microphone atusalimie. Itafika wakati atasema kwa heri. Sasa nikusalimia kwa sababu pastor amemkaribisha. Amjambo wana wa Mungu. Amjambo wana wa Mungu. Asante kwa kutukaribisha, na hata sisi tutawakaribisha kule tunatoka. Mtakubali kukaribishwa? Karibu basi. Pastor Movat alikuja? Anakuja. Sawa, yeye itafika wakati wake. Pastor Movat yako itafika atusalimie kibali alikuja. Watakuja watusalimie wakati wao ukifika. Sasa Elder Samuel ambaye alikuwa assistant speaker katika kambi ya South ndiye anataka atusalimie. Wana na binti katika ufalme tuiniane mikono, salamu ndizo hizo. Haleluya. Tutakapofika mbinguni tutaona maajabu sababu ya kukumpwali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Asante. Mwenye amebaki ndiye alikuwa guest wetu wa kambi ya South, anaitwa Pastor Elijah Ogembo. Elijah Ogembo anatoka katika conference ya Kenya Lake. Na sasa nampa nafasi atusalimie ili aongee machache kuhusu ubatizo, na atachukua ahadi na hawa wenzetu ambao wataenda kubatizwa. Mkiona Wanyambuno wakifika, waambie watembee kuja hapa mbele ili tufanye hii sherehe pamoja. Kidogo tu mchungaji anapozungumza tusikizane. Tafadhali, kuna kelele. Ubatizo huu uko mitandaoni saa hii. Kwa hivyo msiwe wa kupiga kelele, mnyamaze na mtulie. Head Deacon mkubwa uje hapa kwa kusemezana kidogo. Karibu mchungaji. Praise the Lord. Hallelujah. The Lord loves us. Yes. We are registering our tribute to God. Tunamtoa shukrani kwa Mungu. For many have perished before this evening. Kwa maana kuna wengi ambao wameangamia kabla ya jioni hii. God loves you, that's why you are here. Mungu anakupenda ndio maana uko hapa. I want to say two things, then I read you the vows. Nataka kusema mambo mawili niwasaidie kuchukua ahadi. That you heard the word of God. Umesikia neno la Mungu. And then you believed. Na mkaamini. And that's why you made a decision for baptism. Ndio maana mkafanya uamuzi kubatizwa. The people who will see God. Watu ambao watamuona Mungu. Those who will enter heaven. Wale ambao wataingia mbinguni. Are only those who believed the word of God. Ni wale tu wanaamini neno la Mungu. And they were baptized. Na wakabatizwa. This baptism. Ubatizo huu. It's a baptism of immersion. Ni ubatizo wa kuzamishwa. And the power of the Holy Spirit. Na uwezo wa Roho Mtakatifu is given by Jesus who promised this. Unatolewa na Yesu ambaye anashuhudia haya. And if you leave the baptism waters, ni kupitia kwa maji mengi ya ubatizo, without the experience of the Holy Spirit, ukiwa hutapata nguvu za Roho Mtakatifu, you'll need to pray much. Utakuwa tu umecheza. So we need to pray. Kwa hivyo lazima tuombe for the power of the Holy Spirit. Uwezo wa Roho Mtakatifu. Allow me to read you these vows. Nikubalie sasa kuwapeleka katika kuchukua ahadi hizi. Kidogo tu hapa nyuma kuna kelele sana. Wale wa kubatizwa inua mkono juu.
Wako hapa. Patrick, tafadhali unahitajika hapa nyuma kwa dharura. Patrick, unahitajika hapa nyuma kwa dharura. Asante. Okay. We are going to listen to these vows. Hebu tusikize ahadi hizi. We are reading the alternative vows. Na tutasoma zile fupi. There are 3. Ambazo ni 3. You will raise your right hand up. Utainua mkono wako wa kulia. When I read and finish the first one. Wakati nimesoma nikamilishe ya kwanza. You will say, yes, I agree. Utasema naam, nimekubali. Or yes, I accept. Ama kweli nimekubali. Therefore, the reading says, number 1. Kwa hivyo ya kwanza. Wait. Do you accept Jesus Christ as your personal Savior and Lord? Je, unamkubali Yesu Kristo kama Bwana wako na mkombozi wako? And do you desire to live your life in a saving relationship with Him? Na ni maagano yako kwamba utaishi maisha ya wokovu pamoja naye? Very good. Number 2. Asante. Ya pili. Do you accept the teachings of the Bible as expressed in the statement of fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church? And do you pledge by God's grace to live your life in harmony with these teachings? Je, unakubaliana mafundisho ya Biblia jinsi yameelekezwa katika mafundisho ya kanisa la Kiadventista? Na ni ahadi yako kwamba kwa uwezo wa Mungu utaishi kwa kufuatilia mafundisho hayo? The last one. La mwisho. Do you desire to be baptized as an example to walk with Jesus Christ and accept to fellowship in the Seventh-day Adventist Church and support the church according to the biblical standards? Je, unakubaliana kubatizwa kwa maji mengi jinsi Yesu alibatizwa? Na ni maoni ama ni ahadi yako kwamba utaishi kulingana na ubatizo ambao umepokea, na zaidi mno utajitolea kwa kushiriki kusaidia maendeleo ya kanisa la Mungu? May God bless you. Mungu awabariki. You will raise your hand up as I pray. Sasa ninapoomba, inua mkono wako wa kulia juu. Gracious loving Father who liveth above beyond the blue, how grateful, Lord, are we to appear before thee this evening, and worthy though we are. Here before thee are thy sons and daughters who have made a serious decision to go to the Jordan waters. They have made it public. They have declared that they from now belong to heaven. May you take them. May you baptize them with the waters of Jordan. And may you fill them with thy Holy Spirit, that you may use them mightily according to thy will, as long as we live here below, and as you prepare us for eternity. God, I pray that that great day, before thy throne of glory, let them also be mentioned before thy angelic hosts. In Jesus' holy name I pray. Amen. Asante sana. Sasa jinsi mmesimama mpangilio ni rahisi. Akina dada wote, sijaona deaconesses wako wapi. Akina dada wote mutateremuka upande huu, muingie hivi. Nyumba yenu ya kubadilisha iko hapa tu. So mtaingia, mkifika hapa chini mtaenda hivi. Na wavulana na wanaume tukiteremuka hapa, tutaenda kulia, tutaonyeshwa jinsi tutaingia. Kwa hivyo tuende tubadilishe, turudi kupiga foleni. Deacons na deaconesses, tafadhali tusaidie kuwapanga hao kwa ajili ya kazi hiyo. Asante sana. Nataka mitambo, muziki wa chini kwa chini. Kanisa tutatulia jinsi tulivyo. Tutaendelea kuburudika
wa muziki wakati ubatizo unaendelea. Kwa hivyo wale wote ambao tunabatizwa, tunaendelea kujipanga hapa. Wale mko tayari, piga foleni hapa, wengine waendelee kubadilisha. Mzalendo uko wapi? Hebu mzalendo uje hapa. Charles mzalendo kuja. No matter where I go, I know I'm not alone. I feel my Savior there beside me. He leads me through the night. He's always been my guide. He promised He will never leave me. Though my burdens seem too much to bear, He'll bless me. So whatever He commands, I will go and do. I will stand for truth. Though the world may back away, I will walk right through. I know if I follow Him in faith, He will ease my burdens and He'll provide a way. He'll provide a way. When I feel overcome and all my strength is gone, I think of all the ways He's blessed me. My journey may seem long, but He'll lift me with His love, a perfect love that's never ending. He will give me all the strength I'm needing. Church claps, muwe tayari. Tukimalisha ubatizo tu hivi, tuwe na hesabu ni wangapi wamebatizwa. Kwa hivyo kila kanisa uchukue hesabu ya watu wako na uandike majina, na pia ni heri muwe hata na namba ya simu na mahali wanakaa. Kwa hivyo church claps, be stand by. Bila mtu anatoka kwa maji, muwe mnatiki kwamba imefanyika. Sasa deacon wa kuingia kwa maji na deaconesses wale wa kukaa kando na deacons kuja karibu. I know that He will lead me to the promised land. I will go and do. I will stand for truth. Though the world may shut Him out, I won't make Him room. I know if I follow Him in faith, He will ease my burdens and He'll provide a way. Wale wa kubatizwa wote, piga foleni hapa kwenda juu hivi. Kama unabatizwa, hapa tunataka watu wakae ili wa nyuma waone ubatizo. Kwa hivyo, kama unaenda kubatizwa upande huu, piga foleni. Abraham, nisaidie hapa. Watu wasimame hapa, wakipiga foleni kwenda nyuma. Uketi tafadhali. Hakuna wakuruhusiwa kusimama. Cameraman pekee ndio anasimama, wengine wote tuketi ili tuache nafasi iwe wazi. Na asante kwa kuitikia. Huyu mpiga picha tu ndiye anakubaliwa hapa. Wale wa kupiga picha kwa simu mtapigia upande ule mwingine. Hapa kuna watu nje ya Kenya wanatazama ubatizo, kwa hivyo hatutaki kuwazuia. Tunataka iende moja kwa moja. Kwa hivyo kama unapiga picha upande ule na huko, hapa katikati hairuhusiwi. Asante sana. Tuwe na mpangilio huo basi.
know I'm not alone. I feel my Savior there beside me. He leads me through the night. He's always been my guide. He promised He will never leave me. Though my burdens seem too much to bear, He'll bless me. So whatever He commands, I will go and do. I will stand for truth. Though the world may back away, I will walk right through. I know if I follow Him in faith, He will ease my burdens and He'll provide a way. He'll provide. Tuweke nyimbo za Kiswahili hapo. Hebu niweke mic. When I feel overcome and all my strength is gone, I think wale wanaoenda kubatizwa, poleni ni huko. Tufuate ile laini kwenda nyuma. Wote tunaenda kubatizwa huko nyuma. Deacon na deaconess wale wa kupanguza ni upande huu. Wapi Deacon Ernest yule wa kuingia kwa maji? Tafadhali uje uingie kwa maji. Deacon Ernest. So whatever He commands. Alafu deacons wengine muwe stand by hapa. I will stand for truth. Though the world may back away, weka laini kwenda nyuma. I will walk right. Punguza muziki, punguza sauti ya muziki tafadhali ili tuwasiliane. Tuweke foleni kwenda nyuma. Laini moja mpaka nyuma, laini moja tu. Laini moja tu, tutabatizwa wote. Maji ni safi, ni mazuri. Na maji ni mengi, kibiri tutafungulia na kufungulia, mengine yakiingia, mengine yakitoka. Kwa hivyo hakuna wasiwasi. Bas, Deacon Ernest Mokaya, wewe tunangoja. Wamesimama hapa nyuma, kama si deacon, kama si deaconess, toka hapo. Watoto wote wako nyuma. Mtoke, muache nafasi. Asante sana. Karibuni tunaanza. Karibuni tunaanza. Karibuni mchungaji ataingia kwa maji. Lakini sijamuona Deacon Ernest Mokaya. Wote wanaenda kubatizwa, poleni ni huko. Tutafanya kwa haraka sana. Kama umeketi huwezi kuona kwa simu yako, angalia Facebook ama YouTube utaona ubatizo. Kwa hivyo hata mahali umeketi utaona bado. Tafadhali tutoe nafasi hapa. Hapa iwe wazi. Watoto waketi, nilisema mketi. Mtoe nafasi hapo. Bado tulikuwa tunangoja Wanyambunwa. Nyambunwa wamefika. Nyambunwa kama mmefika, kuja mbele. Wanyambunwa kama wamefika, ninauliza
waingie foleni huko. Na kama umebebea mtu nguo, ukae upande huu. To support you. 136. Lakini tukuwanyamazisha mnatulia. Okay. Number 36. Wimbo ni nambari 36. Kelele ipungue sasa. Ibada inaanza. Ni sikukuu. Nyambunwa wamefika. Hebu nione Nyambunwa mikono. Inaonekana bado wako njiani. Haya wimbo. Ni sikukuu. Tuimbe. Ni sikukuu, siku ile ya kushangilia Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Sikukuu, sikukuu Pastor ya kuosha dhambi zangu. Pastor Moffat Mose, are you around? Kukesha na kuomba Pastor Moffat Mose, ananiongoza mimi. Mchungaji Moffat, yuko around kweli? Sikukuu ya kuosha dhambi zangu. Tumekwisha. Haya waimbishaji, tulia kidogo. Nataka kumleta mchungaji Moffat Mose alete ombi, kisha ubatizo uanze. Tutulie, tungependa tuombe ili tuanze ubatizo. Tafadhali tutulie, tunaomba utulivu. Baba wetu Mungu tupendaye, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya watumishi watu wako ambao wamekata kauli leo kuzika utu wa zamani. Sasa Bwana, tunapoanza ibada hii ya ubatizo, tunatakaza maji haya kwa damu ya Yesu Kristo. Wanapobatizwa kwa maji mengi, tunaomba kubatize kwa Roho Mtakatifu. Sasa tunaomba ukatawale kutoka mwanzo mpaka mwisho, na ukatubariki wote, na mchungaji anayefanya huduma hii mshikilie kwa njia ya kipekee ili tukaone ushindi wako. Asante kwa imani kwamba umetusikia, na Bwana utatuongoza vema mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante sana mchungaji. Sasa ubatizo umeanza. Nasema njia iwe hapa. Njia iwe hapa. Waimbishaji sasa endelea. Twende kwa stanza 2. Stanza 2. Tumekwisha kupatana mimi wake yeye wangu, na sasa nitamwandama nikiri neno la Mungu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, ananiongoza miguu. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, moyo ulika kwa Bwana, kiini cha raha yako. Kuna njia mbili tena uendayo yote ndako. Sikukuu, sikukuu ya kuosha dhambi zangu, kukesha na kuomba
tuanze. Sioshi dhambi zangu ila damu yake Yesu, hapendezewi Mungu ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. 97 ya kunisafisha bila damu yake Yesu, wala udhuru tena bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanisho bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu iyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu iyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Namba 3. Namba 3, tuna kelele sana, tafadhali tumsifu Mungu. Tuimbe wimbo nambari 3. Hawa deaconesses hapa kuna kelele. Tutawafukuza. Hapana, ni ninyi mbure mko wengi hivyo. Hebu msaidie huyo, ni mgonjwa. Tafadhali deaconesses, saidia yeye kutoka hapo. Ni mgonjwa, msaidie. Mungu atukuzwe kwa mambo makuu, upendo wake ulitupa Yesu, aliyejitoa maisha yake, tuwe nao uzima wa milele.
msifu, watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Wokovu kamili, zawadi kwetu, ahadi ya Mungu kwa ulimwengu, wanaomwamini na kuungama mara moja, wale usamehewa. Msifu, dunia sikia. Msifu, watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Alitufundisha mambo makuu, alihakikisha wokovu wetu, lakini zaidi ajabu kubwa, Yesu atakuja na tutamona. Msifu, dunia sikia. Msifu, watu wafurahi na uje kwa Baba, kwa Yesu mwana, ukamtukuze kwa mambo yote. Amen. Nyambunwa, wale mmekuja wa ubatizo, laini iko hapo upande huu. So pita hivi, muingie kwa hiyo laini. Nyambunwa, muingie hivi, muingie kwa hiyo laini. Tuteremke laini moja, ubatizo ukiendelea. Waimbishaji, wimbo mwingine. Number 49. 49. Wakubatizwa muharakisha muingie huko nyuma. Ninaye
Moses Mairura apelekee mama yake nguo za kubadilisha. Moses Mairura, leta nguo hapa chini haraka sana. Asante sana. Tunavyoendelea, wale tuko na nguo tuteremke hapa chini tafadhali. 174. Na wale tumebadilisha tuje tuketi, tutakubaliwa kwa pamoja hapa na wachungaji. Number 174 Kiswahili. 174 Kiswahili ndio wimbo. alfajiri hutwambia tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tuwe tukimgoja yeye. Kukesha tunakungoja wewe,
tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Ikiwa kuna yeyote wa ubatizo na hujaingia kwa laini, tafadhali ingia kwa laini hii. Laini ndio hii, tuko karibu kukamilisha. Kwa hivyo ingia kwa hii laini, mkono huu mahali ninanyosha, mkono huu wangu wa kulia, ingia kwa hiyo laini hiyo hilo. Karibu tunamaliza. Tupatie wimbo tafadhali. Okay, tuende namba stanza 2. Kuna wimbo uliulizwa hapa, sijajua. Kuna mmoja kutoka ugaibuni, kutoka Saudi Arabia, anasema tuimbe sioshwi dhambi zangu ila damu. So sitaki kukosea, imba huo wimbo tafadhali. Alafu ufuate huo. Namba 2. Elders mlioleta watu kubatizwa, muje hapa muhakikisha watoto wamepanga laini ni wenu. Kama Mungu wakuvalia watoke. Kumbuka huruma zako, bei ya wokovu wetu. Aliacha Elda Nyamunua, kuja utusaidie. Elda Nyamunua, kuja hapo utusaidie. Wabaya ninadhani itampendeza kama sisi watu wake, tukionyesha pendo letu, tuwe tukimgoja yeye. Tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. Yesu Mwokozi mpendwa, wajua nalihifadhi tumaini la kukuona, la kukaribishwa nawe. Ukija kwa watu wengine kama muhudumu wao, kwangu utakuwa rafiki, na kesha na kungojea. Tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, tukesha tunakungoja wewe, twakesha twangoja yeye. 97 request. Number 97. Wimbo mwingine ni gani? 97 yule ulioombwa request. Haya. Sioshwi, twende. Sioshwi dhambi zangu bila damu yake Yesu, apendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu, la kunisafisha
ila damu yake Yesu, wala udhuru tena, ila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Sipati patanishwa bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu. Wema wala amani bila damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu iyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu iyo damu yake Yesu. Hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. Amen. Tunapoendelea hivyo, karibu tunamaliza, lakini tunapoendelea, elders wala ambao mmeleta watu wenu kubatizwa hapa, mumuone Elda Nyabwari kwa kona ile, tayari yako pale anawasubiri. Ona Elda Nyabwari pale, ako na jambo anataka kuzungumza nanyi. Tangazo la pili kutoka kwa meza ya mitambo. Kuna tablet moja tu ilikuwa kwa meza hiyo, kuna mmoja ameichukua, unapiga picha ama unafanyia nini, tafadhali urudishe pale. Kuna tablet moja imepotea kutoka kwa meza ile, tafadhali irudishe tujue iko wapi. Itakuwa ni vizuri hiyo tablet irudi. Ni kubwa. Ni kubwa. Kwa hivyo rudisha. Asante, huyo kijana alienda na hiyo tablet, tayari umejulikana. Kwa hivyo nimeambiwa ulienda kuchezea. Sasa rudisha. Ni mtoto tunakujua, kwa hivyo irudishe. Asante sana. Kuna dada mmoja alipewa nguo, mwingine amebatizwa hapa, naenda ubwate chianga chiaye. Anye kwa ubwate chianga, choyo ubatizirwe. Kosetara abatizwa, nayo uchibwate toramua, ebu mpatie hapa chini. Ikiwa una nguo, teremuka hapa chini. Asante sana. Yule mwenye tablet, kama hujajua ni nani, kuja nikuambie sababu nimemwambiwa. Imepatikana. Asante sana kwa kuwa waaminifu. Kanisani vitu havipotei rahisi hivyo. Mlangoni pa moyo amesimama, amesimama, amesimama.
tumalize ili tuwapange na tuwapokea hapa. Tuna mmoja tunangoja, nasikia amefika junction ya Sumbi anang'ang'ana kuja. Kwa hivyo tuendelee kuimba tukimsubiri tafadhali. Stanza 3. Sana ni dada Catherine ndiye amekuja juzi tu, tumefanya maombi na Mungu amembariki, amekuja. Tunasemaje? Amen. Sasa ndiye tulikuwa tunasubiri aingie kwa maji mengi, jinsi Mungu anafanya mambo yake. Tunamshukuru Mungu kwa jambo hili. Sasa yeye ndiye anafunga ukurasa wa batizo siku ya leo. Dada Catherine. 101. Amen. Kurudi mahali petu, kurudi wana tuketi sasa. Meanwhile, mahali hapa wale walikuwa wakikie. Yesu akuita ujitoe moyo sasa. Asante sana. Maombi sasa. Pastor Moffat. Tutulie tunapoomba. Baba wetu, Mungu tupendaye, tunarudi kwako kusema ni asante kwa jinsi ambavyo umetuongoza katika ubatizo wa siku ya leo. Asante kwa sababu umekuwa na mchungaji pamoja na wote ambao umebatizwa, na vile tulivyokuuliza Bwana, jinsi ambavyo umeanza maisha mapya, tunaomba kwa washike mkono, ukatembee pamoja nao ukiwajaza Roho wako Mtakatifu, na pia kuwatumia katika upanuzi wa ufalme wako hapa duniani. Na sisi tulokukubali zamani, tunaomba tena utuishe
na utubatizo upya, ukatudumishe katika wokovu. Utukufu na heshima na dhaadhima zote ni kwako, tunapoendelea mpaka tumalize siku salama. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Asante sana. Ninaomba tuweze kuketi. Wale wote ambao tumebatizwa, basi ninaomba wale wote ambao tumebatizwa tusikizane. Kuna mmoja ambaye amebatizwa hapa nyuma. Kuna msichana amebatizwa hapa nyuma. Na wewe ulipewa nguo zake mpaka saa hii hujampatia. Kakionya kwae kuchianga, pobwate chianga. Omanyana na wakanyeta. Sasa wale ambao umebatizwa wa Suneka South, nimearifiwa kwamba mgeni wenu atawapokea kanisani, kwa hivyo aenda mkutane kwa gari. Nadhania wengine wote sijapokea ripoti yoyote, kwa hivyo wengine nauliza tu deacons mtoa hizi mbao zirudi hapa, alafu tujipange. Yule ambaye amebatizwa mwenye kisanga hiki, ni kisanga ama shanga sijui, usanga wa bendera ya Kenya, ulipatia huyu elder, tafadhali uje uchukue. Asante. Deacons na mzalendo na wengine tusaidie kurudisha hizi mbao hapa ili tuweze kuanza sherehe ya mwisho, wakati church choir inajiandaa kuleta wimbo wa mwisho kabisa. Na kabla ya hapo, wale wote ambao wamebatizwa ninaomba wakae upande huu sasa. Ikiwa umebatizwa na umesimama, kaa mahali unapata nafasi, msonge hivi ili tuweze kuwapokea rasmi kanisani. Isipokuwa wale wa Suneka South niliambiwa wanarudi. Nyambunu asijaambiwa lolote, lakini natarajia watakaa hapa, na kutoka Itierio mtakaa hapa, alafu kwa pamoja mtapokelewa kanisani. Haya, wale mmetoka Iruma Kambi Center, nanyi imesemekana mfuate viongozi wenu, mpekelewe kwa makambi yenu kule. Kuna mama aliacha bagi yake hapo, hata viatu vya mtoto vilikuwa pale. Tafadhali havioni, hebu msaidia apate. Kama uko mahali umeketi, kuna bagi unaona hapo na iko na viatu, lete hapa tupatie mwenyewe. Deacons wakiendelea kutusaidia. Suneka South wameenda, Iruma Camp Center wameenda. Nyambuno wanaenda. Nyambuno wale wamebatizwa, nanyi muende. So Suneka South imebaki, na tunashukuru kwa kuja. Mzalendo wako wapi? Utusaidia hapa kushirikiana na wengine wakati tunataka kuendelea na hii. Basi tuchukue mbao ya pili. Church choir, mjiandae kwa kuleta wimbo kabla ya kupokea hawa, baada ya mchungaji mgeni wetu kusema machache kama sermonette. Kwa hivyo tuketi, watoto wote tuketi tunapoendelea kufanya haya. Tuketi tunapoendelea kufanya haya kwa ajili ya ibada hii.
Asante sana. Imekuwa ni mibaraka mikubwa. Ubatizo umekuwa wa kufana, na ninajua wamebatizwa. Tutapokea hesabu kamili ya idadi ya wale ambao wamebatizwa, lakini ni zaidi ya 50. Kwa hivyo ni mavuno ya kipekee.